discipline. Kingine ni kuwa na discipline. Ntushobora kuba umudisciple wa Yesu. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu udafite discipline. Kama wewe huna discipline. Ikintu kimwe kigoye abakristo. Kitu ambacho kinawasumbua wakristo ni discipline. Ni kuwa na discipline. Nako ningewe mwebwe muragerageza. Ni mimi lakini nyinyi mnajaribu. Nagiye ntangura gukora sport. Nimeanza kufanya sport. Ngakora amezi 3. Miezi 3 nikiwa kwa mazoezi. Ncika intege. Alafu nakata tamaa. Nyuma ya miezi 6 nkongera ngatangira. Baada ya miezi 6 naanza tena. Bigahita byanga. Na inakataa. Ikibazo kirihe? Shida iko wapi? Ni discipline. Ni discipline. Biblia iyo usomye iminota 5 akaguha rendezvous ya miezi 6 ushaka kuyaho. Sasa anakupa kuja baada ya miezi 6 ukitaka kujitoa uhai. Waba utari yahurara. Kwa miezi hiyo utakuwa hujajiangamiza. Ari umwana umwe. Kuna mtoto mmoja. Nyina amubyara ikinyendaro. Maana amemzaa akiwa mtoto wa kando. Hanyuma amubyara ikinyendaro. Alipomzaa kama mtoto wa kando. Aramurera arakura. Akamlea akakua. Ahitajya gushaka. Akaenda kuoa. Agenda twaye n'uwo mwana w'umukobwa mukuru. Akaenda sasa akiwa na huyo binti mkuu. Agezeyo umugabo we ahita asambanya uwo mukobwa. Alipofika mumewe akaweza kushirati na huyo binti. Uwo mukobwa arakomereka bikabije. Huyo binti akaweza kukwazika kabisa. Yaje kujya ku rusengero. Amewahi kwenda kanisani. Hanyuma asaba gahunda pastor. Alafu akamwomba mchungaji. Nari muhaye amasaha 2 wapi nyuma yaze gufata nandi yibibazo menshi. Nilikuwa nimempa masaa 2 na mengine ya maswali. Yesu ashimwe cyane. Asifiwe Bwana. Nishimiye kubana namwe. Nimefurahia kuwa pamoja nanyi. Ni byiza kureba ab'Imana bateranye bakundanye. Ni vema kuona wa Mungu wakishiriki wakiwa mpendana. Abazengurutse. Na Roho Mtakatifu akiwazingira. Gusenga n'indirimbo byabo birazamuka bikagera ku Mana. Maombi yao na nyimbo upanda mpaka kwa Mungu. Gutarama ni ikintu cy'ingenzi. Kuja kwa ibada ni kitu cha maana. Cyane umuntu ataramye kugira ngo Imana itange ububyutse. Ili Mungu aweze kupeana uamsho. Iri jambo dukwiye kuritaramira. Hili neno lazima tuweze kulikeshea. Kugeza igihe tuzabona bibaye. Mpaka tupate ikiwa imetendeka. Kandi inkuru nziza nuko bizaba. Na hata habari njema ni kwa kuwa itakuwa. Ntabwo tuzi umunsi cyangwa isaha ariko bizaba. Hatujui siku wala saa bali itafanyika. Ikintu gikomeye. Kitu kikuu. Abantu benshi bari bategereje ko Mesiya azavuka. Watu wengi walikuwa wanangojea Mesiya atazaliwa. Ariko mu kwibwira kwabo. Lakini kwa mawazo yao. Bari bazi ko azabyagwa n'umukobwa w'umutambyi mukuru. Walikuwa wanadhania kuwa atazaliwa na binti wa kuhani. Akavukira mu rusengero rukuri Yerusalemu. Ama aweze kuzaliwa huko Yerusalemu. Hanyuma itavukira mu kiraro cy'inka. Alafu akazaliwa huko holini pa ng'ombe. Abantu twahoranye. Wale ambao tumekuwa na wao. Nababwiye ko Imana iri gutegura abantu biteguye kwakira ububyutse. Nimewaambia Mungu anawaandaa watu wanao tayari kupokea uamsho. Ububyutse bwagiye buza bukabura ababurera. Kwa sababu uamsho umekuja na ukakosa wale ambao watalea. Imana iri gutegura mu buryo bwayo. Kuna wale Mungu anawaandaa kwa jinsi yake. Bategereje ico kintu cyitwa ububyutse. Ambao wanangojea hicho kinachoitwa uamsho. Abo nabashije kumva. Wale ambao nimesikia. Baba bari muri Nigeria. Ikiwa wale wako Nigeria. Baba bari muri Canada. Wale ambao wako Canada. Baba bari mu Burayi. Edha wako Ulaya. Baba aho bari hose. Pahali popote walipo. Bahujwe n'ikintu kimwe. Wao wote wanaunganishwa na kitu kimoja. Ichi Imana yavuganye nabo bose. Kile Mungu amezungumza nacho wote. Nuko hari ububyutse buzateguriza Yesu kuza. Ni kwa kuwa kuna uamsho utakao muandalia Yesu kuja. Hanyuma umushakaho ibyo. Na atakayetaka hayo. Yiboneze nkuko nyirabwo aboneye. Aweze kujitakasa kama vile huyo mwenyewe ni mtakatifu. Nagira ngo dusome Habakuki ibice 3. Nataka tusome katika Habakuki 3. Umurongo wa 2. Mstari wake wa 2. Ntekereza ko namwe niba atari uwa mbere no wa 2. Nafikiria hata nyinyi pia ni wa 2. Haravuga ngo Uwiteka we numvise inkuru zawe zintera ubwoba. Uwiteka we hembura umurimo wawe hagati yo muri iyi myaka. Hagati yo muri iyi myaka ujye umenyesha mu burakari wibuke kubabarira. Amen. Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Bwana, fufua kazi yako katika ya miaka tangu habari yako, katika ghadhabu kumbuka rehema. Amen. Amen. Aba na Bisirayeli bandikiwe. Na hawa ni Waisraeli walioandikiwa. Habakuki ari mu bahanuzi bato.
Habakuki ni mojawapo ya nabii wadogo. Habanje abandi bakuru nka ba Yesaya, ba Yeremia, ba Ezekieli. Kuna kama hawa wakuu ambao ni akina Yesaya, Ezekiel na wengine. Bose bamwe bahanuriye Abisirayeli batarajya mu bunyage. Mmoja wametabiri kabla Israeli haijaenda kwa utumwa. Abandi bahanuye barageze mu bunyage. Wengine wametabiri wakishaenda utumwani. Ntabwo bose bagiye mu bunyage icyarimwe. Si ati wote wameenda kwa abantu bake basigaye Yerusalemu. Kuna wale wachache ambao mabaki Jerusalem. Habakuki ari mu bahanuzi bato. Habakuki alikuwa mojawapo ya nabii wadogo. Hicho nagira ngo mvuge n'ukuntu yahanuriye Abisirayeli. Hicho ndicho nataka kusema sasa vile ametaribiria wa Israeli. Abisirayeli babaye muri Egiputa imyaka 430. Wana Israeli wamekuwa Misri miaka 480. Yari imyaka y'umubabaro. Ilikuwa ni miaka ya dhiki. Yari imyaka yo kwibagirana ku bwoko bw'Imana. Ilikuwa ni miaka ya kusaulika kwa taifa la Mungu. Hanyuma Imana yagize projet kubakura muri Egiputa. Alafu Mungu akakuwa na mpango wa kuwatoa katika Misri. Ikoresha imbaraga zirenze twese dutekereza. Akazitumia nguvu zaidi ya zile tunazozifikiria sote. Ntekereza ko iyo projet yayikozeho buri munsi. Natumai hiyo project imeweza kufanywa kila siku siku. Imana yavuganye na Aburahamu. Kwa sababu Mungu ameweza kunena na Ibrahim. Kugira ngo urubyaro rwawe bazakorera abandi bantu imyaka 400. Akamwambia taifa lako litaweza kutumikia watu wengine miaka 400. Lakini nitaweza kuwatoa na mikono ya nguvu. Imana ivuze kingana n'ikikoze. Kile Mungu amesema ni kinalingana na kile atakifanya. Ntekereza ko buri munsi Imana atangiye kubikora. Natumai kila siku Mungu ameendelea kujukumika. Iyo urebye projet yo gukura Abisirayeli muri Egiputa uburyo yari yubatse. Ukiangalia project ya kutoa wana Misri katika wana Israeli katika Misri. Yari yubatse mu buryo butangaje. Ilikuwa imejengeka kwa namna ya ajabu. Icyambere amaboko yari abafite. Kwanza mikono iliyokuwa nao. Yari amaboko akomeye kurenza uko twese tubizi. Ilikuwa ni mikono migumu kama zaidi ya vile tunavyofikiria. Egiputa yico gihe yari ampire ikomeye iyo Misri ya wakati huo ilikuwa ni nchi kuu iliyoongoza nchi karibu 120. Kugira ngo Imana ibakure mu maboko ya Farao. Ili Mungu aweze kuwapokonya katika mikono ya Farao. Yakoresheje ibihano biremereye. Ameweza kutumia ghadhabu kuu. Namwe mutekereza ibintu biteye Imana kwihagurukira kugwana n'umuntu. Enyi fikirieni vile Mungu anaweza kusimama kupigana na mtu. Hanyuma yaje kubakurayo. Alafu amekuja kuwatoa huko. Ibambutse inyanja itukura. Na akawavusha bahari nyekundu. Imana igira politiki. Mungu ana siasa. Niyo Imana ni nyampolitike ku rwego rutabaho. Mungu ni mwanasiasa wa ajabu. Urabona Imana yacisha Abisirayeli mu nyanja itukura. Mungu amewapitisha wana Israeli katika bahari nyekundu. Kuri Sinai. Ukipitia katika Sinai. Ukazamukira Gaza. Na kupita Gaza. N'urugendo rw'ibyumweru nka 3. Ni kama safari ya wiki 3. Kweli katariho yabanyujije. Kwa nini hakuwapitisha hapo? Yahisemo kubanyuza mu nyanja itukura. Ameweza kupendezwa na kuwapitisha katika bahari nyekundu na kuwafungulia bahari. Hanyuma barambuka. Alafu wakavuka. Nanone ibereka uburemere bw'ibyibakijije. Na akawaonyesha uzito wa yale aliyowaponya. Abakomando bo muri Egiputa bari bazananye n'ibifaro byabo. Kwa sababu kamanda wa huko Misri walikuwa wamekuja na magari kuu. Hanyuma bari bazi gukomera kwizo ngabo z'ico gihe. Na walikuwa wanajua ukuu wa jeshi hilo. Yani ushaka kubimenya watekereza nk'ingabo za Amerika ziki. Ukitaka kujua zaidi fikiria kama Marekani jeshi lake. Hanyuma Abisirayeli bafite ubwoba. Alafu wana Israeli walikuwa na uoga. Imana ikura malaika y'abagenda imbere aza inyuma yabo. Mungu akatoa malaika alikuwa mbele akakuja nyuma yao. Ruhande rw'Abanyegiputa ihasuka umwijima. Alafu huko kwa ngambo ya Misri ikaweka giza. Ruhande rw'Abisirayeli harakomeza harabona. Kwa Wanaisraeli nuru ikaendelea. Biblia iravuga ngo Imana ireba Abanyegiputa nabi. Biblia inasema Mungu akawaangalia wana Misri vibaya. Bareba nabi bituma mapine acomoka. Na ikafanya hata miguu ya gari iweze kuchomoka. Urabigoranye ijoro ryose. Na wakaendelea kusukuma lakini ikiwa gumu. Baravuga ngo tuvi nyuma ya Abisirayeli kuko Imana igwanya Abanyegiputa karengera Abisirayeli. Wakasema tutoke nyuma ya Israeli kwa sababu Mungu anapiganisha wana Misri anaacha Israeli. Hembura umurimo wawe. Wakisema Mungu fufua kazi yako. Umuntu nziza nababwira nuko umuntu yanambye ku Mana Imana izamunambaho. Habari nzuri Mungu mtu akikaa kwa Mungu Mungu naye atakaa. Haba gukiranirwa mu bantu benshi. Hata kama kukuwe kuzihakiwa kwa watu wengi. Umuntu yikomeje ku Mana ntizamuka. Lakini mtu aliyebaki sana kwa Mungu Mungu hatamwacha. Irangije irabambutsa. Alafu akawavusha. Yicira Abanyegiputa bose mu nyanja. Akawaangamiza wana Misri katika bahari hiyo. Sinabwiye ko Imana igira politiki. Nimewaambia Mungu ana siasa. Ibafunguriye barinjiye bageze hakurya. Amewafungulia wakavuka wako ngambo. Barangije bavuye mu nyanja itukura bari batangiye ishuri ryitwa ubutayu. Walipotoka katika bahari nyekundu walikuwa wameanza sasa shule ya nyikani. Inshuro ntabaze umubare mara nyingi ambazo sijahesabu horodha. Bifuje gusubira muri Egiputa. Wametamani kurudi katika Misri.
ko Imana yabafunguriye bambuka bava muri Egiputa. Mungu amewafungulia wakitoka katika Misri. Baramutse bijanye bashaka gusubira muri Egiputa, ingeliwataka waweze kurudia wao peke yao wakijibeba, ninde ariko ngera kubafungurira inyanja? Ni nani angeliweza tena kufungua bahari? Muri bo ninde yari afite imbaraga zacamwe inyanja kabiri? Ni nani alikuwa na nguvu ya kuweza kufungua bahari mara mbili? Imana igira politiki. Mungu ana siasa. Mwe mwarakoze kuza, mwarakoze. Ninyi mmefanya vizuri kuja. Kuba muraha Imana ishimwe. Kuwa mko hapa Mungu apewe sifa. Ububyutse buzadusanga hano. Uamsho utatupata hapa. Buzadusanga tukihari. Tatupata bado tupo. Imana yifuza ko tuhaba nyene. Mungu ametaka tuweko. Abantu benshi barashaka gusubira inyuma. Watu wengi wanataka kurudi nyuma. Igihe Yesu yavuga ngo Yesu yigeze kubibaza Abisirayeli. Yesu amewahi kuwauliza wana Israeli cyangwa se ntumwaze ama wanafunzi wake. Bose bamuvuyeho kuko abimye imigati. Wote walikuwa wamemtoka kwa sababu amewanyima mikate. Abazabigishwa ngo namwe mnashaka kugenda. Akawauliza wanafunzi, je, hata nyinyi mnataka kwenda? Bahita baramubwira ngo twakuvaho tukagiye ko ari ufite amagambo y'ubugingo. Akamwambia tutatoka kwako kwa sababu wewe ndio una maneno ya uhai. Ariko nyerekereza nkoresheje ubundi ukundi gutekereza. Lakini mimi nafikiria nikitumia mafikira mengine. Bari gukurikira bene wabo. Wangelifuata ndugu zao. Nuko Imana yari yarabafungiye ku buryo nta handi bari buye. Ni kwa sababu Mungu alikuwa amewafungia, hawangelikwenda mahali pengine. None se umuntu yasize urushundura, mtu ambaye ameacha vuvio akaba amaze igihe rutari gukora, alafu ilikuwa imemaliza kwa siku nyingi bila kutumika, akaba yasize umuryango yaragiye, alikuwa ameacha jamii akiwa ameenda, ubundi se niyivumbura n'ubundi arajya akizira, kwani ataenda wapi? Ngiri umuntu mwicaranye ngo yikomeze ku Mana, mwambie shikamana sana kwa Mungu. Byibuze wakwikomeza ku Mana, angalau unaweza ukabaki kwa Mungu. Ega n'ubundi nta handi ho kujya, hakuna mahali pengine pa kwenda, nta handi, kuna mahali pengine. Mu butayu nyikani, nubwo bari batangiye ishuri, hata kama walikuwa wameanza shule. Subiri inyuma ho gato, turudi nyuma hapo. Gukura Abisirayeli muri Egiputa, kutoa na Israeli katika Misri, ubwabyo twabyita ububyutse. Hiyo tunaweza tukaita uamsho. Nububyutse burenze ko twese twabutekereza, ni uamsho zaidi ya vile sote tunaweza tukafikiria. Gusenya systeme y'Abanyegiputa, kuweza kubomoa system ya Misri, ugakura Abisirayeli mu buretwa bw'Abanyegiputa, na kuwatoa na Israeli katika utumwa wa Misri. Kuri ngewe nububyutse, kwangu huo ni uamsho. Ariko noneho, lakini aho yari batwaye hari muri Kanani, pahali alikuwa anawapeleka ni katika Kanani. Mwibuke tuva mwisi tujya muri Kanani yo mwijuru. Kumbuka tunatoka duniani tukienda Kanani ya mbingu. Kubakura muri Egiputa nguhiti binjiza muri Kanani, hangeli watoka katika Misri na kuwaingiza Kanani, itabanje kubahindura imyumvire, kama hajawabadilisha mawazo. Kuko mu myaka 400, kwa sababu kwa miaka 400 barivanze n'Abanyegiputa, walikuwa wamechanganywa na Wamisri, bararongoranye, wakiwa wameoana, imyumvire yarangiritse, mawazo yakiwa yameharibika. Yagomba kubamenyesha ngo Uwiteka ninde, angeliwajulisha Bwana ni nani. Kindi bagomba gutandukana n'ikivunge c'abanyamahanga, wangetokana pia na kutofautiana na umati wa na mataifa, na byagomba guhagara, kusujudu miungu pia ingelitoka. Hakazinjira umuntu yeje, na Kanani kungelingia mtu ambaye ni msafi. Mbabwira ukuri, cyane waambia ukweli, nta kintu canduye kizinjira mu bwami, hakuna kitu ambacho ni kichafu kitakachoingia ufalmeni. Ikintu cyose gihumanye nikizinjira mu, chochote ambacho ni kichafu hakiwezi kikaingia mbinguni. Imana yohereje umwuka wera, ndio maana Mungu ametuma Roho Mtakatifu ili aweze kulisafisha kanisa. Analijaribu huku na huku, atajipeleka lisipokuwa na hata kunyanzi. Nicho umwuka wera bereyo. Hiyo ndiyo manufaa ya Roho Mtakatifu. Hanyuma rero kugutorezwa mu butayu, alafu hii sasa mazoeza ya nyikani, kwaguyemo abarenze miliyoni 2, wameweza kuangamia watu karibu 200. Hari umunsi Imana yafashe icemezo, kuna siku moja Mungu akachukua hatua, iravuga ngo umuntu wese urengeje imyaka 20, akasema mtu yote ambaye ni zaidi ya miaka 20 hazinjira Kanani, hata ingia Kanani, kubera ko abantu bangomeye, kwa sababu watu wameweza kunisa. Rimwe harubwo ntekereza nkagira ubwoba, saa zingine nafikiria na hata kuogopa, niba Imana itaratinye kwica abana b'imfura miliyoni 2, kama Mungu hajaogopa kuweza kuangamiza wazaliwa wa kwanza karibu, mutekereza kwizihanganira ingeso mbi abakristo b'uyu munsi babitse? Mnafikiria ataweza kuzivumilia tabia mbaya ambayo wakristo wa siku za leo wameweza kuweka? Ikintu cyo nababwira kiri ukuri, kile ambacho natawaambia ni ukweli, chanduye kizinjira mu bwami, hakuna kile kilichochafuka kitakachoingia ufalmeni. Hano Biblia ivuga ngo wanduye akomeze yandure, Biblia ndipo inasema atakayejisafisha aendelee, na atakayejisafisha aendelee kutakaswa. Azazi ibintu bizivanga, siku atakuja mambo yataweza hata kujigawanya. Ntekereza umunsi impanda izavuga, nafikiria siku parapanda italia, rimwe nkumva ngize ubwoba, hata naogopa.
ibaze nk'ubi ivuze turi gusirimba hano. Imagine sasa parapanda ikilia tukicheza hapa. Cyangwa ivuze ndi kubwiriza. Ama nikiwa nahubiri. Cyangwa ikavuga turi nko kwigabura. Ama tukiwa kwenye fungo la 10. Abantu waruzi ko ari bo bazagenda bwa mbere. Wale ambao walikuwa wanawajua ndo watafika wa kwanza. Akaba ari bubona batagiye. Na hutawaona wakiwa wameenda. Imana izaturinde. Mungu atulinde. Ntekereza ko umunsi tuzumikwa. Natumai siku hiyo tutashangaa. Tuzatungurwa n'ibintu. Tutashangazwa na vitu tutari tuzi ko bibaho. Bazo hatuko tunajua zipo. Ubundi Imana yatumye tutareba mu mitima y'abandi ragahoraho. Mungu ambaye amefanya tusione mioyo ya wengine, Mungu wa dumu. Kubera ko twava duca imanza. Kwa sababu tungelikata shauri. Yahisemo kubihisha. Lakini Mungu amechagua kuficha. Lakini hapo alipoficha, ugira umwete wo kwezwa no gusana Yesu. Iweni na bidii wa kutakaswa mfanane na Yesu. Kuba waravuye muri Egiputa yitwa isi ukaza mu itorero. Kuwa umetoka katika Misri nayo ita dunia ukakuja kanisani. Gutorezwa guhinduka. Hapa ni pahali pa kutakaswa. Tuzinjiri Kanani twende. Ili tuingie Kanani tukiwa tumetakaswa. Hanyuma ntekeza ko na kimwe kibuza. Natumai hakuna hata kimoja kilichokosa. Imana arizi ko bazanyura mu butayu bushuha kurenza dogere 40. Mungu alikuwa anajua watapitia nyikani zaidi ya 40. Kumanywa yababereye inkingi y'igicu kugira ngo ubushuhe butabica. Ameweza kuwa nguzo ya wingu ili wasiuawe na jua. Nijoro yababereye inkingi y'umuriro kuko harakonja gushika musi ya 0. Usiku pia alikuwa nguzo ya nuru kwa sababu kulikuwa pia na baridi kabisa. Ikindi kwa kugira ngo ibamurikire urugendo rudahagarara. Na ilikuwa pia aweze kuamulikia ili safari simame. Wibwije ukuri. Ukijiambia na ukweli. Wasanga ari Imana yakwimye. Ni nini ambayo Mungu amekunyima? Yarakugabura ishonje. Amekulisha ukiwa na njaa. Yakorokoye urupfu. Amekutoa kifoni. Ntekereza ibintu biba musi y'ubutayu bwa Sahara. Mimi nafikiria vitu ambazo zinakaa katika nyikani ya Sahara. Tuvugishije ukuri. Tukisema ukweli, munsi y'ubutayu bwa Sahara niryo zingiro ry'umuvumo wose ku isi. Katika desert ya Sahara hapo ndipo kuna laana ya dunia. Ibibazo byinshi bikomeye biri munsi y'ubutayu bwa Sahara. Matatizo mengi ambayo yapo duniani yako katika chini ya nyikani ya Sahara. Niho hakira abantu bapfa bishwe n'inzara. Ndipo watu wanakufa wakifa na njaa. Niho hantu havuka abana 100 nka 50 bose bagapfa. Hapo watoto wanaweza wakazaliwa wakiwa 100 lakini 50 wanakufa. Niho hantu hari ubuvuzi hafi ya ntabwo. Hapo ndipo kuna matibabu ambayo si ya ukweli. Wakwibaza ngo niki twacumuye kuma. Unaweza ukajiuliza, je, ni nini tumekosea Mungu? Ibibazo byinshi bikomeye biri munsi y'ubutayu bwa Sahara. Matatizo mengi yapo chini ya desert ya Sahara. Ibyo ntitufite amahitamo. Lakini hayo hatuna uchaguzi. Twarahavukiye twarahisa. Tumezaliwa na tumejipata hapo. Ikintu kibabaje kuruta ibindi. Kile ambacho kinahuzunisha zaidi ya mengine. Munsi y'ubutayu bwa Sahara udakijijwe. Ni kuwa chini ya hiyo nyikani kabla hujaokoka. Uzinezeze nk'abanyaburayi n'abanyamerika. Usijiburudishe kama wa Marekani na wa Ulaya. Tugerekaho kubura ijuru. Alafu sasa unaongezea kukosa mbingu. Bega ibintu bibishe. Mambo ambayo ni ya uchungu. Mwarese tukuzura umwuka wera. Situjaye Roho Mtakatifu. Tugahinduka tugasa na Yesu. Tubadilike tufanane na Yesu. Hanyuma umwuka wera agakomeza akatugwaza. Alafu Roho Mtakatifu aendelee kutudibia. Kurenga ibi bibazo. Na aendelee kutusaidia kupita matatizo haya. Ubwami bw'Imana. Alafu atupe ufalme wa mbingu tafadhali. Ibyo ntumbuze ntibifadika. Haya mambo niliyosema hashikiki. Arumuririmbye yaririmbye ngo ntibigombera amafaranga, ngo nta diplome nta na permis. None bitunaniziki. Kuna mwimbaji alisema hakuna diploma, hakuna vitu zingine, kwa nini inatushinda? Ibyo bintu nta kindi bisaba. Hizo vitu nilizosema hazihitaji kingine. Tukwiye kuzura umwuka wera. Lazima tujazwe Roho Mtakatifu. Tukwiye guhinduka uko Imana ibishaka. Tubadilike kama vile Mungu anataka. Bibiliya iravuga ngo Abisirayeli baje kwinjira Kanani. Biblia inasema wana Israeli walipokuja kuingia Kanani. Ariko binjira bakoranye n'Imana amasezerano. Lakini wakaingia wakiwa wamefanya agano na Mungu. Iravugira ngo nimumara kujya mukavyibuha. Akawaambia mkishakula na kuweza kunenepa. Mukubaka amazu mukayabamo. Na kujenga manyumba mnaishi kwa manyumba hayo. Ntimuzibagira Imana batungiye mu butayu iyi myaka uko ari 40. Msiweze kumsahau Mungu aliyewafanya muishi katika nyikani miaka 40. Murabizi ko mu butayu bari bemerewe kwegeranya manu y'umunsi umwe usibye muri weekend gusa. Mnajua katika nyikani wangelikubaliwa kuweza kukusanya manu ya siku moja katika katika weekend pekee. Mwisengesho rya data wa twese Yesu yabigarutseho. Katika ombi la baba yetu Yesu amerudia. Yababwiye haravuga ngo uduhe ifunguro ryacu ry'uyu munsi. Kasema utupe chakula chetu cha siku ya leo. Wahitumbaza ngo kugira amafaranga kuri konte n'icyaha. Unaweza ukajiuliza, je, kuwa na pesa kwa account ni dhambi? Kugira stock y'ibiryo n'icyaha. Kwani kuwa na akiba ya chakula kwani ni dhambi? Kugira yuzuye akabati n'icyaha. Kuwa na vitu kama hizo zote ni dhambi. Imana nta cipfa ni
n'ibyo. Mungu hana matatizo na hayo. Ikintu ishaka ni kimwe. Kila anachokitaka ni kimoja. Ubusabane bwacu nayo buri muntu. Ni uhusiano wetu na yeye. Imana yifuza kwire nubwo ufite ibyo byose. Hata kama una hayo yote. Yifuza kwigarukaho ukayibwira ngo ni wewe boss. Mungu anataka umrudilie na kusema wewe ndiyo yote. Ni wewe ungize. Ni wewe ambaye unanifanya. Kuko muri kamere y'umuntu. Kwa sababu kwa insia ya mtu. Ibyo byose mvuze. Akichukua hayo yote niliyosema. Ayumva dakeneye Imana. Anasikia hamtaji Mungu. Bagenzi bacu b'Iburayi. Ndugu zetu wa Ulaya. Uko bagiye bazamuka mu bijyanye n'umutungo ufadika. Vile wameendelea kupanda katika economy. Bageze igihe baravuga ngo nta mpamvu yo gusenga. Wamefika mahali na kusema hakuna lazima kuomba. Kuomba ni kuomba. Na sisi hatuna cha kuomba kwa sababu tuna chote. Natwe turarema. Nasi tunaomba. Uwo mutego niba barawuguye mwari bari. Kama wameanguka wakiwa hao. Umunsi watugezeho. Siku imetufikia. Seriously abantu benshi basengeshwa n'ibibazo ntabwo basenga kuko bakunda Imana. Ukweli watu wengi wanaomba kwa sababu ya matatizo, haombi kwa sababu ya kumpenda Mungu. Uzashakishwa Imana nibazo uzashake kukwikura. Usitafute Mungu kwa sababu ya matatizo bali mtafute kwa sababu ya unampenda. Hanyuma nugera mu bibazo izakurengera kuko mukunda. Na ukifika kwenye matatizo Mungu ataweza kukusaidia kwa sababu mnakaa naye. Mara kujya mukavyibuha. Mukila na kunenepa. Ntimuzibagira Imana batungiye mu butayu. Msimsahau Mungu aliyowafanya mwishi katika mtani. Miaka hii ikiwa 40. Baje kwinjira Kanani. Wamekuja kuingia katika Kanani. Icyambere bakoze bahise bibagirwa. Kwanza wakasahau. Bahise bibagirwa. Wamesahau. Batangira gusenga ibigirwamana. Wakaanza kuabudu miungu. Bakora ibintu bibi imyaka 400. Wakafanya vitu vibaya miaka 400. Imana yere ababwiye ko bazahinga imyaka 6 wa 7 ukabisabato. Mungu alikuwa amewaambia wataweza kulima kwa miaka 6 lakini ya 7 iko ya sabato. Imana 6 wa 7 ukabisabato. Mungu alikuwa amewaambia jukumikeni siku 6 lakini ya 7 iwe sabato. Basanga ivyo Imana yavuze birukuri. Alafu wakapata yale Mungu aliyosema ni ukweli. Barahinga bareza. Wakalima na kuweza kushibisha. Wakaweza kuweka kwenye akiba. Bakura amaso ku Mana. Alafu wakatoa macho kwa Mungu. Wakaweza kuangalia yale aliyowapa. Uzi kugira ngo usuzuguze Imana inkunga yaguteye. Unajua uweze kumdharau Mungu na ile support aliyokupa. Ibaze kugwa amafaranga ukayasambanamo. Mungu anakupa pesa lakini unafanya usherati nayo. Ibaze Imana kugira ngo ikugire uriwe hanyuma uhite uyisuzuguza ivyo yaguhaye. Imagine Mungu akufanya yule uliye alafu mzaraulishe yale aliyokupa. Imana ibihanganira imyaka 400. Mungu akawavumilia kwa miaka 400. Nyuma yaho itangira kubatumaho. Alafu akaanza sasa kuwatuma. Irababwira ngo nubwo mwansuzuguye. Akamwambia hata kama mmedharau. Mukanga kubaha ibyo twavuganye. Na kuweza kukataa kutii yale tuliyozungumza. Uzongera gusubira mu bunyage. Utaweza kurudi katika utumwa. Ntabwo bigeze babiha agaciro. Hawakuweza kupea heshima hayo. Ntabwo bigeze bubaha Imana. Hawajamtii Mungu. Ntabwo bigeze bayumvira. Hawajamtii Mungu. Hanyuma byaje gusohora. Alafu imekuja kutimia. Ijambo twasomye. Neno tulilosoma. Habakuki yari afite ikibazo giteye. Habakuki alikuwa na tatizo kuu. Yaravuze ngo yego twakoze ibyaha. Amesema yes tumefanya dhambi. Ariko ni gute uduhanisha abashuri abantu batakebwe akaba ari bo badukubita. Jinsi gani unatuadhibu na watu ambao hawajatairiwa hao ndio wanatupiga. Ni gute wemera abantu bari basuzuguritse b'abanyamahanga akaba ari buduhanisha. Unakubali wale ambao walikuwa wanadhaurika wa mataifa ndio unatuadhibu nao. Imana iramubwira ngo ibyo ngiye kukubwira. Mungu akawaambia yale nataka kuambia. Ubyandikisha ikaramu y'icuma ku buryo bitasiba. Andika na kalamu ya chuma ili siweze kufutika. Iramubwira ngo icyaha kizahanwa. Akamwambia dhambi lazima iadhibiwe. Hanyuma bariya nabo nibarangiza kubahana. Alafu hao akimaliza kuadhibu. Nabo nzongera mbahane. Nao pia nitaweza kuadhibu. Hanyuma umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Alafu mtakatifu ataishi kwa imani. Hello. Icyaha cyakogwa na pasteri. Dhambi ikifanywa na pastor. Cyakogwa n'umuhanuzi. Ikifanywa na nabii. Cyakogwa n'uvuga mu ndimi. Ikifanywa na yule ambaye ananena kwa ndimi. Cyakogwa n'usenga cyane cyangwa gahoro. Ikifanywa na yule ambaye anaomba sana ama anaomba. Mutabera bw'Imana Imana izahana icyaha. Haki ya Mungu lazima adhibu dhambi. Cyakabiri. Pili. Icyaha kigira ingaruka. Dhambi ina madhara. Mu mahitamwa yawe. Kwa uchaguo wako. Ntuzahitemwe kuba umunyabyaha. Usichague kuwa mwenye dhambi. Kubera ushobora kwinezeza. Unaweza ukajiburudisha. Abana bawe bakazabihomberamo. Na watoto wako waweze kugadhabika kwa ajili yayo. Ushobora kubikora wumva ari ibisanzwe. Unaweza ukafanya ukidhani ni ya kawaida. Ingaruka zikazaba ziremereye. Na madhara yaje yakiwa makuu kabisa. Mu butabera bw'Imana. Kwa haki ya Mungu. Imana izahana icyaha. Mungu ataweza kuadhibu dhambi. Mumbabarire kubivuga. Mnisamehe kusema hayo. Kuri basigaye babyita iterabwoba. Na hata kwa sasa wanasema ni kuwashtua watu. Nta niyo bivuze byakigwa nabi. Na hata ukisema watu wanapokea kwa ubaya. Ariko ndireka mbabazi. Chani waulize. Ni gute mwizera ijuru? Kwa jinsi gani mnaamini mbingu? Mutizera umuriro. Lakini hamuamini kuna moto. Yani
na hantu habiri. Ni pahali pawili. Niba Imana ifite ijuru izatujyana. Kama Mungu ana mbingu ya kutupeleka. Ifite n'umuriro izahanisha abantu. Na hata ana moto ya kuweza kuwaadhibu watu. Muravyemera ntimuvyemera? Mnakubali ama hamkubali? Mbabwiye nyine babyita iterabwoba. Hayo niliyowaambia wengine wanasema ni mambo ya kushtua. Si hiyo imenileta. Naje kubabwira ngo Imana izahana icyaha. Nimekuwa kuambia Mungu ataadhibu dhambi. Ugikoze wese. Yule ambaye anatenda dhambi yote. Hari abantu bagera igihe bakatwumvisha ko bo ibyaha bakora byasonewe. Kuna watu wanatuambia wao dhambi zilizo wanazozifanya zimesamehewa. Yes. Bitewe na titire bafite mu rusengero. Kulingana na ile title yake kanisani. Pega imyumvire. Imana izahana icyaha. Mungu ataadhibu dhambi. Ibyo byandikishwa ikaramu y'icuma. Hiyo imeandikwa na kalamu ya chuma. Nisho kibazo Habakuki yari afite. Hilo ndilo tatizo Habakuki alikuwa nalo. Ego twarakiraniwe. Tumeweza kukosea. Ariko ni gute uduhanisha abantu batakebwe? Lakini ni jinsi gani unatuadhibu na watu ambao hawajatahiriwa? Ibyo biri mu mahitamo y'Imana. Hayo ni kwa machaguo ya Mungu. Hanyuma icyabaye. Alafu kile kimefanyika. Nuko bagomba kwigishwa ko umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Kwa kuwa wangelifundishwa ya kuwa mwenye haki ataishi kwa imani. Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hanyuma akenshi dutinda ko stima na hata utaalamu. Uwo munsi nibwo yahanuye ubuhanuzi bukomeye. Hiyo ndio siku ameweza kutabiri unabii kuu. Aravuga ngo Yerusalemu utera amabuye abagutumweho. Akasema Yerusalemu nao yurusha mawe wale waliotumwa kwako. Ukica abahanuzi. Na kuweza kuwaua nabii. Nashatse kukubundikira nko kibundikira abashwi ntiwabyemera. Nimetaka kukufundika kama vile kuku anafunika vifaranga. Ukutamenye igihe cyo kugendererwa. Kwa sababu hukujua wakati wa kutembelewa. Abanzi bazakurundira amabuye bagusenye. Adui wataweza kukundikia mawe na kukubomoa. Hakuna jiwe litakalowekwa juu ya lingine. Mu byukuri ukweli igihe cyose hatabayeho kumvira Imana. Wakati wote tusipomtii Mungu. Igikurikiraho no gusenyuka. Kitakachofuata ni kubomolewa. No gusenyuka. Kubomolewa. Byaje gusohora. Imekuja kutimia. Yerusalemu irasenyuka. Yerusalemu ikabomoka. Urusengero kuko barushakamwe zahabu. Kwa sababu kanisa ilikuwa inatafuta dhahabu. Bararusenya kuburyo nta bwirezi yahisigarigetse kuri. Wakaibomoa mpaka hata jiwe hata moja kuwa juu ya lingine. Ibikoresho byose barabitwarira Roma. Vifaa vyote vikapelekwa Rumi. Umunsi umwe twari ku rukuta rw'amaganya. Siku moja tulikuwa kwa ukuta wa ubwo ni igisigazwa cy'urusengero rwo kwa Salomo. Ni mabaki ya kanisa ya Sulemani. Umusaza umwe mukuru mu Bayahudi. Mzee mmoja ambaye alikuwa mkuu katika Wayahudi avuza induru. Akapiga nduru. Aravuga ngo Abaroma muri abagome. Akasema Romani nyinyi ni wabaya kabisa. Mwatumye tumara imyaka 1800 twarabuze igihugu. Mmetufanya tumalize miaka 1800 tukiwa tumekosa nchi. Ariko Abaroma bararengana. Lakini Warumi ni kama Abayahudi bazize ko banze kumvira Imana. Adhabiwa kwa sababu wamekosa kumtii Mungu. Kama wangelijua wakati wa kutembelewa na kutumia wakati wao vizuri, kubomolewa haingwe kuweko. Natwe dukiye gutekereza ngo niki cyatubujije ububyutse. Nasi lazima tujiulize kwa nini uamsho umekosa. Ntabwo dukwiye kwita ku bindi byose. Hatufai kujali vitu zingine zote. Iyobokamana iyo rikoreshwa neza, tukiwa endea Mungu ikiwa inatumiwa vizuri. Haba harabaye impinduka zituma tudasenyuka. Kungalikuwa na mabadiliko ambayo yanatufanya tusibomolewe. Ariko kuko ibyitwa ubutumwa bwiza bitageze ku ntego yo guhindura imitima y'abantu. Lakini kwa sababu yale yanaitwa habari njema hayakubadilisha mioyo ya watu. Abantu bagira urugomo bakarugirira no mu rusengero. Watu wanakuwa na bagira urugomo bakarugirira no mu rusengero. Abuze Kinyarwanda urakoze. Amen. Nibiki byadusenye? Ni nini ambayo imetubomoa? Icyambere. Kwanza icyaha. Dhambi. Ubundi aha hantu turi, mahali hapa tulipo, na hantu hera wagira ngo ntihabi ibyaha. Ni pahali patakatifu, uwezi dhania kuna dhambi. Harera cyane. Hapa ni patakatifu. Ariko navuze ngo Imana ishimwe itatumye tureba mu mitima y'abantu. Lakini Mungu asifiwe ambaye ametufanya tusiangalie mioyoni mwa wengine. Mu rusengero ntabwo ari ahantu hatagatifu. Hekaluni si pahali patakatifu. Nico kimwe no mu isoko. Ni the same na sokoni. Ikibanza gusa dusengeramo. Hii ni kiwanja tu tunayoshiriki. Ariko hano ni kimwe na hano. Lakini hapa pia ni kama mahali pengine. Hano ntabwo ari ihuriro ry'abatagatifu. Hapa si kusanyiko la watakatifu. Ni ihuriro ry'abanyabyaha bagiriwe imbabazi. Ni kusanyiko la wenye dhambi waliosamehewa. Na wako kwenye njia ya mabadiliko. Kwibwira ko hano ari ahantu hera. Kujiambia kwa hapa ni mahali patakatifu. Abanyabyaha bataba. Wenye dhambi hawapo. Kuri ngewe ni ukwibesha. Hiyo ni kujidanganya. Hano na ahantu asimu batagatifu. Hapa si
mtakatifu. Turi mu banyabyaha bagiriwe imbabazi. Hapa sisi ni wenye dhambi waliorehemiwa. Hanyuma twese dukwiye gushira imbaraga mu guhinduka no gusana. Na lazima tuweke nguvu kwa kubadilika na kuweza kusafishwa. Niyo mpamvu nukomerekera hano. Ndio maana ukikozika hapa nibizagukure kuri Yesu. Isikutoe kwa Yesu. Kuko Yesu we ntahinduka. Kwa sababu Yesu habadiliki. Ntabwo ameze nk'abantu. Si kama watu. Ntuzamuveho kuko mwene data yakubwiye nabi. Usitoke kwa Yesu kwa sababu umeambiwa vibaya. Abagusangije ico afite. Yeye amekuchangisha kila anacho. Ati nange ndi umugwayi. Anakuambia nami pia ni mgonjwa. Mushumba yitwa Antoine Rutayisire. Mchungaji ambaye anaitwa Antoine Rutayisire. Yaravuze ngo abashumba be kwibesha ko. Amesema wachungaji wasijidanganye. Twaye bisi y'abantu bagiye gutembera. Umebeba basi ya watu ambao wanaenda matembezi. Twaye ambulance twaye inkomere. Bali unabeba ambulance ambayo inabeba wagonjwa. Mwebwe mumeze neza. Ninyi mko sawa. Icha dhambi chasenye imibanire y'abantu n'abandi. Imeweza kubomoa uhusiano wa watu na wengine. Icyacisho imubano w'umuntu n'Imana. Dhambi imeweza kubomoa uhusiano wa mtu na Mungu. Icyaha ntigitinya diploma ufite. Dhambi iwezi kuogopa diploma. Icyaha ntigitinya kuvuga mu ndimi. Iwezi kuogopa kuwa unanena kwa ndimi. Ntigitinya kuri papa w'abana. Iwezi kuogopa kuwa wewe ni baba wa watoto. Haiwezi kuogopa kuwa umeoleka. Dhambi haimheshimu mtu hata mmoja. Imbaraga zo kugitsinda. Nguvu za kushinda dhambi ziba muri Kristo honyine. Inatoka ndani ya Kristo pekee. Icyaha nico cadusenye bwa mbere. Dhambi ndiyo imetubomoa ya kwanza. Icya kabiri. Pili. Na amaganya y'isi. Ni manongonezo ya dunia. Yesu yaravuze ngo ntimukiganyire ibiryo n'imyambaro. Yesu amesema msiweze kunongoneza kwa data kwa mavazi na pia asanzwe aziko tubikeneye. Kwa sababu baba anajua ya kuwa tunahitaji. Amasengesho dusenga nka 60% agizwe n'amaganya y'isi. Maombi mengi ambayo tunaomba sana sana ni kwa manunguniko ya dunia. Abantu benshi basenga amaganya y'isi. Watu wengi wanaomba manunguniko ya dunia. Ntimukiganyire ibiryo n'imyambaro. Msiweze kulia kwa mavazi na pia chakula. Kuganya n'ibyagukuza nahangana n'urutoki. Haiwezi hata kukutoa kama mkono. Gusa iki kintu nakubwira kidashimishije. Lakini kile ambacho naweza kukuambia ambacho hakifurahishi. Kwiganyira bizakugwaza umutwe. Manunguniko hata kugonjesha kichwa. Uzagwara estoma. Utakuwa na shida ya stomach. Uzajya wiyogirwa imfunguzo zifite mu ntoke. Utakuwa unasahau funguo ukiwa nazo kwa mkono. Kwiganyira bizatuma ugwara impyiko. Manunguniko yatakufanya uweze kuwa na shida. Ugwara diabetes kubera kwiganya. Unaweza ukawa na diabetes kwa sababu ya manunguniko. Kuganya byimura kubaho kw'Imana. Kwa sababu kunungunika inahamisha kuwepo kwa Mungu. Kwiganyira nta kindi kintu kimwe bizakumarira bizakwica. Manunguniko hayawezi kukusaidia kwa kitu bali yatakuharibu. Kwica rero ukwiye kubirekura mu maboko y'Imana. Kwa hiyo haya atakayokuangamiza yaachie mbele za Mungu. Ukayibwira ngo yego mfite ibibazo ariko ngufitiye icyizere. Alafu muambie Mungu ni matatizo lakini una imani na mimi. Icya gatatu. Tatu. Chadusenye. Ambayo imetubomoa. Ni ubwoba bw'ejo hazaza. Ni uoga wa kesho ijayo. Mu bantu batazajya mu ijuru harimo abanyabwoba. Mojawapo ya watu ambao hawataenda mbinguni kuna uoga. Umwuka w'ubwoba, twahawe umwuka w'imbaraga. Hatujapewa roho ya oga bali tumepewa roho ya nguvu. Abantu bafite ubwoba we. Watu wana uoga kabisa. Ipusi ishonje yabuze ibiryo iyo ivuze nijoro. Pusi ambayo ina njaa imekosa chakula ubwo itumva bakurangije. Unasikia kabisa umemaliziwa. Ikibabi caguye iruhande rw'umuryango ukakibona mu gitondo byutse. Haya ambayo imeanguka hapo unasema ni uchawi kabisa. Iyo urebye ubwoba bwo kurogwa dufite. Ukiangalia uoga wa kurogeka tunao hapa. Uhita wibaza aho imbaraga z'Imana zagiye. Unajiuliza je, nguvu za Mungu zimeenda wapi? Simvuze ku isi y'umwijima idakora. Sisemi dunia ya kigiza haifanyi. Abakora mu isi y'umwijima bakora ku manywa na nijoro. Wale ambao wanatumika kwa giza wanafanya usiku na mchana. Ariko se kukiba dushobora. Lakini kwa nini wanatuweza? Ibimenyetso bizagendana n'abizera. Ishara itakayotembea na wale waamini. Watakimbiza mapepo. Bazafata inzoka. Watashika hata nyoka. Bazanywa ikintu cica naco kizabatwara na hato. Watakula kiangamizacho lakini hakitawadhuru. Watawekelea mikono kwa wagonjwa wapone. Wataweza kunena kwa ndimi. Kama si hivyo tunaishi. Hakuna kile kitatufanya tusiishi kwa uoga. Tunahitaji uamsho. Mu bubyutse nta bwoba bwo kubaho tuzagira. Kwa uamsho hakuna uoga wa kuishi. Umunsi Dawidi ajya kugwana na Goliath. Siku Daudi ameenda kupigana na Goliath. Yaravuze ngo Imana yandokoye mu maboko y'intare. Amesema Mungu aliyenitoa katika mikono ya simba akaweza kunitoa katika mikono ya dubu. Na yeye Goliath atakufa mojawapo ya hizi. Mtu akiwa na Mungu ndani yake ana imani na yeye. Lakini bila uamsho tuna uoga. Abantu benshi bafite umwuka mperuka gukora conference ahantu. Nimewahi kufanya conference mahali. Twe twahuye n'abajene bakijijwe 700. Tulikuwa tumepatana na vijana ambao ni 700 ambao wameokoka. Mbabaza ibibazo 4. Nikawauliza maswali 4. Mbaza muri bo umaze gusambana.
Nikawauliza yule ambaye amewahi kufanya usherati, umaze kunywa ibiyobyabwenge, yule ambaye amewahi kukunywa mihadarati, umaze kugambirira kwiyahura, yule ambaye amewahi kukusudia kujiangamiza, n'ugendana agahinda gakabije, na yule ambaye ana huzuni ambayo ni ajabu. Uburyo nari nabikoze, wakati vile nilikuwa nimefanya, nta muntu numwe yashizeho izina, hakuna hata mmoja ambaye ameweka jina. Byari gusa gutikinga ahantu kuvivura ahantu, ilikuwa ni kutik mahali unakubali. Mu bagajene 700 twari turi kumwe, kwa hao 700 ambao tulikuwa na wao, 85% 85 kwa 100 bose barasambanye, wote wamefanya usharati. Hanyuma 57% 55 kwa 100 bose barahemukiwe, wote wameweza kusalitiwa. Hanyuma 45 barashaka kwiyahura, 45 wanataka kujiangamiza. Ibyo bintu mvuze pastor ntazigera bimenya. Hayo niliyosema pastor hawezi kujua. Kubera ko iyo baje mu rusengero bakuzura, kwa sababu wakija kanisani na kujaa, duhita twibaza ngo dufite abantu. Tunasema tuko na watu. Ariko muri abo, lakini mojawapo ya hao, harimo abashaka kwiyambura ubuzima. Kuna wale ambao wanataka kujiangamiza. Kubera ko afite ubwoba bw'ubuzima, sababu ana uoga wa maisha. Kesho hazaza kuri we ntihasobanuke. Kesho yake haieleweki. Yumva gupfa bimurutira. Yeye anasikia kufa ni zaidi ya kuishi. Ku rwego rw'impuzamahanga, hiyo ni kwa kimataifa. Iyo umuntu ashobora kwemera ko ashobora kwiyahura, mtu akikubali ya kuwa anaweza kujitoa uhai, kugira ibimenyetso byatuma yiyahura, ama ana ishara za kumfanya ajitoe uhai, byose byo kuisi, hizi mahospitali zote za dunia, mu buryo bw'umwihariko, yeye anapokelewa kwa kubera ko iyo umuntu amaze kugira ibitekerezo byo kwiyahura ntabwo biba rimwe gusa, kwa sababu mtu akiwa na mafikira ya kujitoa uhai si moja tu. Ibaze rero ugiye gusaba rendezvous pasteri, ukienda sasa kumuomba pastor akaguha rendezvous ya miezi 6 ushaka kwiyahura, sasa anakupa kuja baada ya miezi 6 ukitaka kujitoa uhai, waba utariyahurara kwa miezi hiyo utakuwa hujajiangamiza. Ari umwana umwe, kuna mtoto mmoja, nyina amubyara ikinyendaro, maana amemzaa akiwa mtoto wa kando. Hanyuma amubyara ikinyendaro, alipomzaa kama mtoto wa kando, aramurera arakura, akamlea akakuwa, ahita ajya gushaka, akaenda kuoa, agenda twaye n'uwo mwana w'umukobwa mukuru, akaenda sasa akiwa na huyo binti mkuu. Agezeyo umugabo we ahita asambanya uwo mukobwa. Alipofika mumewe akaweza kushirati na huyo binti. Uwo mukobwa arakomereka bikabije. Huyo binti akaweza kukwazika kabisa. Yaje kujya ku rusengero, amewahi kwenda kanisani, hanyuma asaba gahunda pastor, alafu akamwomba mchungaji nafasi amubwire ibyago yahuye, ili amwambie majango aliyopatana nayo. Sanga pastor nta mwanya afite, akapata mchungaji hana nafasi. Igihe ashoboye kumugeraho, wakati alimfikia, yaramubwiye ngo gira vuba nta mwanya afite, amemwambia fanya haraka sina muda na wewe. None sasa kubwiye ngo gira vuba ahita umubwira. Sasa akikwambia fanya haraka utafanyaje? Yahise ahera kukwatura ko yasambanye. Amesema ametubu ya kuwa amewahi kuzini. Pastor atamubwira ngo aho twahere tubigisha murashaka kuri ibyo bintu. Pastor akamwambia mahali tumeanzia kuwatubu, kwani unaendelea kufanya mambo hayo? Umukobwa binti yahise asohoka, ametoka, ahita ajya kwiyahura, akaenda kujitoa uhai. Kubera ko niho gusa yarasigaranye amahirwe, sababu hapo ndipo alikuwa anabaki tu na fursa. Bashumba bene wacu, wachungaji ndugu zangu, abantu buzuye ubwoba, watu wamejaa uoga, abantu bafite umutima wo kwiyahura, watu wana moyo kujitoa uhai, wengi bagendana agahinda gakabije, wengi wanaenda na huzuni ya ajabu, kubera ko bagize mu rugo, kwa sababu wamefika nyumbani, bazi ko bazaharuhukira, wakidhani yako watapumzika, wenda shaka umugabo aseka ruko yibagiwe, ameoa mume ambaye anacheka akisahau, yarazi ko azabyara, alikuwa anajua atazaa, hanyuma atinda kubyara, alafu akakaa sana bila kuzaa, buri munsi baramukomeretsa, kila siku anakwazika, yahuye n'abantu baramubaza ngo ugize bangahe, akifika wanamwambia umefikisha wangapi, abizi neza kwa kubisa 5 cyangwa 10 nta, na anajua ya kuwa ana miaka 5 ama 10 bila mtoto, afite mugenzi wamubwira ati nta bwenge ugira, ana ndugu yake anamwambia wewe una akili, abantu bagendana ibintu biremereye mu mutima, watu wanaenda na vitu nzito katika mioyo yao, abantu benshi bafite ubwoba, watu wengi wanauoga. Covid yaraje yangiza ibintu, Covid imekuja ikaangamiza vitu, tuzi ngo tugiye koroherwa, tukijua tutapata nafuu. Uburusiya bugwana na Ukraine, Russia ikapigana na Ukraine, iwacu ibiciro byikubye nka 3, huko kwetu vitu zikapanda bei, niba nina haba ibiciro byarazamutse, sijui kama hapa pia kumepanda bei, tuzi ngo tugiye koroherwa, tulipodhani tunapata nafuu, Israel yagwanye na Palestine, Israel inapigana na Palestine. Mwibuke ko ari bo batunze petroli na esanse, kumbuka wao ndo wana petroli pia na ntabwo tuza hisi yerekeza, hatujui dunia inaelekea wapi. Abantu benshi bafite ubwoba, watu wengi wanauoga, bakeneye Yesu, wanahitaji Yesu, tukeneye ububyutse, wanahitaji uamsho. Ikindi cyatumye dusenyuka, kingine ambacho kimetufanya tubomolewe ni dini. Ni dini. Yo tuvuze dini, tukisema dini
tuba tuvuze imyigishirize y'ubuyobe. Tunasema mafunzo ya mapotovu. Iyo abantu bose buzura insengero ku cyumweru bigishwa guhinduka no gusa na Yesu. Kama watu wote wangelijaa Jumapili wanafunzwa kubadilika na kufanana na Yesu. Isi yahinduka kuba nziza. Dunia inaweza ikabadilika kuwa tamu. Ariko dufite amadini amwe namwe. Lakini tuna madini moja wapo ya hayo. Kugira ngo bageze abantu ku musaraba. Kuliko wafikishe watu msalabani. Babigisha mu buryo bufitiye inyungu idini ariko butageza abantu ku musaraba. Wanawafunza kwa faida ya dini lakini haina manufaa katika njia hii. Naanza nibaza impamvu Yesu yasenye isoko yo mu rusengero. Nilikuwa najiuliza kwa nini Yesu amemboa soko katika hekalu. Namaze igihe kinini narabuze igisubizo. Nilikuwa nimemaliza siku nyingi bila jibu. Umunsi umwe mbaza umugide wacu. Siku moja nikamuuliza yule ambaye alikuwa anatongoza. Yesu yasenye isoko yo mu rusengero. Nikamuuliza kwa nini Yesu ameweza kubomoa soko ya kanisani. Aravuga ati bari abatambyi n'abafarisayo. Akasema hao makuhani pia mafarisayo. Bari barakoze business iteye ubwoba. Walikuwa wamefanya business ya ajabu. Bari barabesha abantu. Walikuwa wamedanganya watu. Ngo bagiye kuzana ibitambo bavyegereze hafi. Eti wataleta dhabihu wakaribishe. Abantu bagiye babigurira hafi. Watu wako wananunua hapo karibu. Batazi ku mutambyi yunguka kabiri. Bila kujua ya kuwa kuhani anafaidika mara mbili. Mutambyi ni wagura higitambo. Kuhani ndiye ungenunua kwake dhabihu. Kongeruka kimutambaho. Alafu tena unakuja kutoa dhabihu kwa yeye. Akazaita kigurisha nundi. Alafu sasa anauza kwa mwingine. Dufite abantu bitwa ko bakora umurimo w'Imana. Tuna watu ambao wanadhania kuwa wanafanya kazi ya Mungu. Izina ry'Imana. Kwa jina la Mungu. Bubaka ubwami bwabo. Na wakijenga ufalme wao. Reka mbingingi. Chani wasi. Mwe twahuriye hano. Ninyi ambao tumepatana hapa. Muzaba abana b'Imana ntimuzaba abanyezi. Iweni wana wa Mungu msiwe wana wa dini. Uzaba umwana w'Imana. Iwe wana wa Mungu. Igihe cyose wigishijwe ibintu bitari ukuri. Wakati wote ukifunza vitu ambazo si ukweli. Ntuzabimire bunguri. Usikule kabisa. Mu gihe cy'intumwa. Wakati wa mitume. Iyo bataha bagiye mu rugo. Wakati walikuwa wanarudi nyumbani. Mu materaniro. Wakitoka hekaluni. Barongera bakareba niba bigishijwe ibiri ukuri. Walikuwa wanarudia kwa maandiko na kuangalia kama hayo ni ukweli. Ufite Biblia mu rurimi wumva. Kama kuna Biblia ambayo kwa lugha unasikia. Lazima usome. Nukumenya niba ibyo wigishwa biri ukuri cyangwa bitari. Kujua ya kuwa yale umefunzwa ni ukweli ama si ukweli. Ntabwo nzi niba ari uyu munsi nabivuze. Sijui kama ni siku ya leo nimesema. Ariko ari umuntu umwe yagiye agura imikubuzo imyeyo. Kuna mtu ambaye ameenda na kununua kifagio. Arayizana mu rusengero. Akaleta hekaluni. Arangije arababwira ati Imana yampishuriye imikubuzo. Akasema Mungu ameweza kunifunulia kifagio. Ambayo inafagia. Ikubura karande. Inafagia hata ikura amadeni. Laana inafagia hata madeni. N'ibihumbi 50. Hiyo vifagio ni 1500. Usiko bayiguza imodoka ikajya kuzana indi. Unajua wamenunua hadi gari ikarudi kuleta ingine. Mukunda bababesha. Mnapenda wanao wadanganya. Undi muntu yaje mu rusengero. Mtu mwingine akakuja kanisani. Aravuga ati ufite ibyifuzo. Akasema yule ana mahitaji. Niba ushaka ko bisubizwa vuba. Kama unahitaji yajibiwe haraka. Upande mbegu, ushashiremwe amafaranga muri envelope. Panda mbegu katika bahasha. Ukushiramwe menshi niko uzasubizwa. Ukiweka mengi ndivyo utajibiwa haraka. Hanyuma dusohotse ndamubaza. Tulipotoka nikamuuliza. Izi mbuto nizitera uzabasobanurira ngo iki? Hizi mbegu zisipozaa utawaambia nini? Aravuga ngo nzababwira ko izuba ryavuye. Utawaambia kuwa jua limenyausha. Amafaranga mudatura hano. Pesa ambazo hamzitoi hapa kama sadaka. Muyatura mu byumba by'abahanuzi. Mnaenda kutoa kwa vyumba vya nabii. Au muyatura turahazi. Pahali mnatoa tunajua. Hanyuma bagahita baguhika yuzuye amasezerano. Alafu anakupa kitabu ambayo imejaa agano. Atazigera sohora. Ambao haitawahi kutimia. Yavuye mu maranga mutima. Imetoka kwa hisia. Yavuyobe. Imetoka kwa upotevu. N'inyigisho zitari ukuri. Na hata mafunzo ambayo si ukweli. Ukazahora wishuza Imana ibintu itavuze. Unaendelea kumwambia Mungu mambo ambayo hayako ukweli. Ningeze mpura n'umukobwa ari hararira mu muhanda. Nimepatana siku moja na binti ambaye akilia barabarani. Amazurizwa niki? Nikamuuliza je unalia kwa nini? Arambira ngo mbabarira nguriza 50. Akaniambia tafadhali nikope 1500. Namaze kurira habaye. Nikamuuliza je unalia kwa nini? Aravuga ngo nahuye n'umuhanuzi. Akasema nimepatana na nabii. Warambira ngo sinzashaka. Akaniambia sitaoleka. Kubera ko baranzinze. Eti kwa sababu nimezingwa. Ngo banzinze 5. Wamenizinga mara. Ngo buri ruzinga 5. Buri ruzinga ararukorera ibihumbi 10. Kila kifungo atatoa na 10,000. Shabazabazingura na wataweza kuwafungua. Kuzingura no gufungura beshi. Banza birenze gufungura. Reka mbabwize kufunguliwa. Imyigishirize myinshi yuzuyemo amaranga mutima. Mafunzo mengi kuna hisia nyingi. Ntabwo ari ukuri kwa Biblia. Si ukweli wa Biblia. Mujye mugerageza murebe niba mwigishijwe ibiri ukuri. Jaribu kuangalia kama mliofunzwa ni ukweli. Biblia ivuga ngo ntimugapinga ibihanurwa. Biblia inasema msipinge yanayotabiriwa. Mugerageze byose. Bali mjaribu kila kitu.
mu Rwanda hari umuntu yubatse urukuta. Huko Rwanda kuna mtu amejenga kuta. Aravuga ngo ni urukuta rw'amaganya rw'i Yerusalemu. Akasema hilo ni kuta la kuoneza la kwa Yerusalemu. Na kugusa tu ukabanza kwishura. Unalipa. Abantu Akristo baragowe. Kristo amesumbuka. Ikindi kidusenya, kingine ambacho kinatubomoa ni bikomere tugirira mu nzu y'Imana. Ni vidonda ambazo tumezitoa kwa nyumba ya Mungu. Abantu benshi bafite umutima ukomeretse. Watu wengi wana vidonda moyoni. Kandi bamwe bakomerekeye aho. Na wamoja wameweza kupata vidonda hizo hapa. Mvuze hano ndavuga mu rusengero. Hapa nasema hekaluni. Umuntu akabageze nko mu idini rya gatatu. Mtu amefika kwa dini ya tatu. Na dini y'abatakatifu libaho. Hakuna dini la watakatifu liliopo. None aribona ntuzarijemo. Ukiliona hata usiende. Kuko nawe wajanduza. Kwa sababu hata wewe unaweza ukalichafua. Basi nawe kutari mwiza. Mbona hata wewe si mzuri? Abantu benshi barakomeretse. Watu wengi wameweza kupata vidonda. Kubakira ubuzima kubikomere. Uweza kujenga maisha kwa vidonda. Umuntu yakomeretse arakomeretse. Mtu akipata vidonda naye atapeana vidonda. Kimwe mu bituma duhora ducikamwe ibice. Moja wapo ya vitu zinatufanya tugawanyike. Ni kubera ko twazanye umutima ukomeretse. Ni kwa sababu tumekuja na moyo ambaye imeweza kukwazika. Twemere ko Yesu agira icyo ukoraho. Kuliko tukubali Yesu aweze kutengeneza moyo huo. Hanyuma turabibana gusa. Alafu tukaishi nayo. Ikindi gituma dusenyuka. Kingine ambacho kinatufanya tuweze kubomoka. Ni ubujiji. Ni upumbavu. Cyo kiraremereye. Ni ubujiji. Pumbavu. Sinzi niba ndibona igisobanuro gikwiriye cy'ubujiji. Sijui kama nitaweza kupata maelezo mazuri ya upumbavu. Imana nta kintu na kimwe yatwimye. Mungu hajatunyima chochote. Igihe Salomo yasenga, wakati Sulemani alikuwa anaomba, yabwiye Imana ngo umutima ujijutse, amemwambia Mungu unipe moyo ulioelimishwa gucira imanza Abisirayeli, ili niweze kukatia shauri wane wana Israeli. Imana iramubwira ngo kutansabye kurama. Mungu akamwambia kwa kuwa hujaniomba kuishi, ubutunzi nuko abanzi bapfa, hujaniomba utajiri na adui zako wafe, na mengine pia ninekupa. Kujijuka ni iki? Kuweza kuelimishwa ni nini? Igisobanuro cy'ubwenge ni iki? Maelezo ya akili ni nini? Abakoresha Google, mujye kuri Google mushakishe ibisobanuro batanze ku kujijuka. Wale ambao wanatumia Google nendeni mkatafute. Ariko kimwe nibaza kiri ukuri. Lakini kile ambacho nawazia kini ukweli. Ubwenge ni iki? Akili ni nini? Ni ugukora ikiri ku mutima w'Imana. Ni kufanya kiliyoko moyoni pa Mungu. Nibwo bwenge. Hiyo ndiyo akili. Ubwenge ni ugukora ikiri ku mutima w'Imana. Hekima ni kufanya kiliyoko moyoni pa Mungu. Ngo jana nimewaambia Imana yabwiye Abisirayeli ko bazataha ku mababa y'ikizu. Mungu amewaambia Wanaisraeli kwa watarudi kwa mabawa ya ubwenge tani. Bwari bubitse ku mutima w'Imana. Hiyo akili ilikuwa kwa moyo wa Mungu. Kwa sababu siku moja watatengeneza ndege. Yeremia bihanura ntiyarazi ndege ico bivuze. Yeremia akitabiri hakuwa anajua ndege ni nini. Ejo bundi abasore babiri, lakini juzi vijana wawili bagiye ku mutima w'Imana, wameenda moyoni pa Mungu, bakura y'ubwenge bwo gukora indege, wakaweza kutoa hekima ya kutengeneza ndege. Abisirayeli babona uko bataha ku Mungu. Wanaisraeli wakapata jinsi ya kurudi katika. Niba twicaye hano tuvuga ko dusenga, kama tumekaa hapa tukisema tunaomba, ubwenge bumenyi biri ku mutima w'Imana, bila hekima ya kujua yale yaliyoko moyoni pa Mungu, nta kizatubuza gusenyuka. Hakuna kile kitatuzuia kubomoka. Nta kizatubuza gusenyuka. Hakuna cha kutuzuia kubomoka. Ubujiji ni bubi. Pumbavu ni mbaya. Ubujiji ni bubi. Pumbavu ni mbaya. Imana iduhe kujijuka. Mungu atupe kuelimishwa. Muzi urubanza rwa mbere Salomo yaciye. Unajua shauri ya kwanza nubwo abagore babiri b'indaya ni ya wake wawili ambao walikuwa malaya, bavyariye rimwe, wamezaa siku moja, umwe aryamira umwana we arapfa, mmoja akamlalia mtoto wake akafa, hanyuma ahita yiba wa mugenzi we na akamuiba wa nduguye. Akangutse aravuga ngo nubwo nasinziriye uyu mwana ntabwo ari uwanjye. Alipoamuka akasema huyu mtoto si wangu, hata kama nimesinzia. N'umwana upfuye, akakataa kuishi na mtoto aliyekufa. Ruhera kwa nyumba 10. Sasa kama shauri kaanzia hapo 10 ikapanda, rugera kwa Salomo, ikafika kwa Sulemani. Aravuye gusenga, Imana yamuhaye ubwenge. Alikuwa ametoka kuomba, Mungu akimpa hekima. Hanyuma aravuga ati munzanire inkota. Akasema leta kisu. Aravuga ati umwana mumucemo kabiri. Akasema mtoto huyu tumkate mara mbili. Ndatwara igipande. Mmoja abebe kipande, mwingine kipande. Umwe ajyamiye waravuga ngo yego tumubure twese. Yule ambaye amelalia wa kwake akasema yes tumkose sote peke. Hanyuma nyina umwe anavuga toya mu muhenza murebereyo ntabwo nabona afu. Mama yake akamwambia, mama yake ukweli akasema mpe aende akamlee. Imana ubwenge Salomo ko ubwo bwenge izo mbabazi atari zisanzwe. Mungu akampa Sulemani hekima akamwambia hizo huruma si za kawaida. Munega amatwi mbabwire. Sikilizeni ndugu zangu. Isi yajyamiye abana bayo barapfa. Dunia imeweza kulalia watoto wake wakafa. Irashaka abana bitorero. Inataka sasa watoto wa kanisa. Ariko kuko tubuze ubwenge. Lakini kwa sababu tumekosa hekima. Nabacu nabo bazagenda. Na hata wakwetu wataenda. Birababaje ko umuhungu w'umupagani. Inahuzunisha kuwa kijana mpagani. Azakurambagiza umukobwa w'umukristo
Mkristo hano, anakuja kuwa binti Mkristo hapa ambaye ameimba kwa wanakwaya, ameweza kuchangia fungu hanyuma akamutwara meza ya Bwana, alafu anambeba. isi yajyamiye abana banyu, dunia imelalia watoto wake, irashaka abana bitorera, alafu inataka watoto wa kanisa. Kare nababwiye ngo abantu baririmba sekira 80% bavuye muri korali. Mbele nimewaambia wale wanaimba music ya dunia wametoka kanisani. Ntabwo twagize ubwenge bwo kumenya impano z'abana bacu, hatuja kuwa na hekima ya kujua karama za watoto wetu. Isira zimenyira gendira zangi, alafu dunia ikajua karama zao na kwenda kuzitumia. Isi yenda kutumaraho abana, dunia inatuangamizia watoto. Inama nziza ni iyi. Shauri nzuri ni gani? Igihe wa mama bari bagiye kumutwara abana babiri kubw'ideni, wakati mama huyo alikuwa anapeleka watoto wake kwa sababu ya deni, ubwenge bwo guhungira kuri Elisa, ameweza kukimbilia kwa Elisa. Aramubwira ati abana banjye bagiye kubatwara, akamwambia watoto wangu wako karibu kubebwa. Ntabwo nakwemera umugabo yarapfuye, ntabwo byakurikira ko abana nabo bagenda. Mume wangu amekufa, siwezi kubali hata watoto wangu waende. Hage twe iyo tugize ibibazo tubijyana. Je, sisi tuko na matatizo tunapeleka wapi? Uruta Elisa ari hano ni Yesu mwana w'Imana. Anayezidi babako ni Yesu yuko hapa. Tukimkimbilia tutaweza kupata rehema. Ubujiji, pumbavu ni ikintu kibi. Hicho ni kitu kibaya. Ikindi gituma dusenyuka, kingine ambacho kinatufanya tubomoke, ni isi, ni dunia. Iyo tuvuze isi tuba tuvuze ibintu bitatu. Tukisema dunia tumesema mambo matatu. Tuba tuvuze system iyobora isi, tunasema system inayoongoza dunia. Tuba tuvuze ubutunzi bw'isi, tunasema utajiri wa dunia. Tuba tuvuze isi y'umwijima y'ibyaha, tunasema dunia ya giza ya dhambi. Ibyo bitatu nibyo bigize isi. Hizo vitu tatu ndizo zinafanya dunia. Isi iriho iratsikamira itorero, dunia inakalia kanisa. Mbabwire gute? Niwaambieje? Arige dusoma Biblia, na wakati tunasoma Biblia tukayumva mu buryo nyene bwacu, na unasikia kwa maelezo yako. Muri COVID nibwo nasobanukiwe ko Yesu azatwara itorero agibye. Ndipo nimeweza kuona Yesu atalibeba kanisa akilinyakua. Yesu ntazagaruka ku isi. Yesu hatarudi ardhini. Azahagarara ku bicu, atasimama huko mawinguni, impanda n'akamo ka marayika mukuru, apige parapanda na sauti kuu ya malaika, itorero agiba ritware, alafu aje na kuliiba kanisa na kulibeba. Nahoze nibaza kuko azaritwara agibye. Nilikuwa najiuliza, je, kwa nini atabeba kanisa akiliiba? System ya Antikristo, irihira by'igitorero, inasukuma kanisa, haraburaho gato, imebaki kidogo. Haraburaho gato, imebaki kidogo. Haburaho gato ngo barifate, ikibaki kidogo ili lishikwe, azagiba aritware, ataliiba na kulipeleka. Haraburaho gato, imebaki kidogo. Amabwiriza ya COVID ku isi hose yarasaka. Ale masharti ya COVID kwa dunia yote yameweza byaba gushiramo intera ya metero, ikiwa kuweka mita moja, byaba gukaraba intoke, ikiwa ni kunawa mikono, byaba kuguma mu nzu, ikiwa ni kubaki nyumbani, byaba gukingirana basenga, ikiwa ni kuwafungia wale ambao wanaomba. Amabwiriza yavaga ahantu hamwe twese tutazi. Sharti zilikuwa zinatoka mahali pamoja hatujui, ibihugu bikayashira mu bikogo cyane, na nchi zinaweka kwenye sharti bila kujua. Dunia nzima sharti zikaweka. Yavaga he, ilikuwa inatoka wapi? Reka miniraho, chani achie hapo. Yo tuvuze isi tuvuze system. Tukisema dunia tunasema system. Reka mbabwire ibyakwigwa mu mitwe yanyu. Chani waambie yale ambayo yanaweza kufika kuenea kichwani mwenyu. Hari bindi bitavugika. Kuna mengine ambayo hayasemeki. System ya Antikristo yubatse neza. System ya Antikristo imejengeka vizuri. Ikimubuza ni kimwe gusa, kinachomzuia ni kimoja, igituma atigaragaza, kinachomfanya asijidhihirishe, ni kwa sababu kanisa bado lipo. Hanyuma zaritwara likureho, alafu atalipeleka na kulibeba, hanyuma yigaragaza, alafu ajidhihirishe. Putin mu myaka nk'itanu ishize, Putin kwa miaka 5 yagiye mu ruganda rw'intwaro, ameenda huko maabara ya silaha, ni bakora intwaro nyinshi kandi ziri moderne, akasema watengeneze silaha nyingi na tena za kisasa, kwa sababu wanajiandaa kwa vita kuu. Hashize imyaka 5 abivuze, ni miaka 5 tu akisema hayo. Twari tuzi ko Ukraine izagwana na Burusiya, tulikuwa tunajua Ukraine itapigana na Russia. Ikintu kibabaje nukuntu dusinziriye, kinachohuzunisha ni jinsi tunasinzia. Nico cyonyine kibabaje, hicho ndicho kinazohuzunisha. Antikristo ariteguye, Antikristo yu tayari. Ikindi ku isi, kingine dunia, ni ubutunzi, ni utajiri. Aba bantu bazi ubwenge, watu wanajua akili, bazi ubwenge bwinshi, wanajua akili nyingi, bafite uko babigenza, kuna vile wanafanya,
hano bagahita bakanira ikiguzi c'ifunguro rimwe rikaba rihenze kuribona. Hapa wanapandisha sasa chakula kimoja ni vigumu kupata chakula hicho. Ico bashaka ni iki? Wanachokitafuta ni nini? Nukugira ngo bose baramye. Ni ili wote wasujudu. Tukenesha Shadraka na Meshaki na Abednego. Tunahitaji Meshaki, Shadraka na Abednego. Bazabasha guhagarara. Watakao simama. Nibaramye igishushanyo. Wasisujudu miungu. Nubwo kubona ifunguro bigoye. Hata kama kuona chakula ni vigumu. Umukiranutse mwenye haki azabeshwaho no kwizera. Ataishi kwa imani. Nubwo mwisi hari kirize economique. Hata kama duniani kuna ukosefu wa economy. Mwijuru nta crise economique yabaye. Huko mbinguni hakuja kuwa na pungufu wa economy. Tuzabaho. Tutaishi. Tuzabaho. Tutaishi. Kandi nubwo twapfa. Na hata kama tukifa. Tuzasanga umwami wacu. Tutampata mfalme wetu. Ubwo banubwiki. Uoga ni wa nini? Kuki duhemuka? Kwa nini tunakosea? Cha gatatu kwisi ya tatu duniani ni isi y'umwijima. Ni dunia ya kigiza. Isi y'ibyaha imeze nabi. Dunia ya dhambi iko mbaya kabisa. Aho umuyobozi ukomeye ku rwego rw'isi, pahali kiongozi mkuu mashuhuri yemera akavuga ngo ngende umutinganya, anaweza kusema mimi ni homosexuality, hanyuma agahita afata igihugu cyo muri Afrika na kuchukua nchi Afrika, ubutinganyi butari mu mico yacu, homosexuality ambayo haipo katika mila yetu, kubera ko baduhaye tuvungukira tw'inkunga, kwa sababu wametupa mabaki ya msaada, alafu wanafuatiliza sasa homosexuality, kuvyemera, wanakuambia ukubali hayo bitari mu muco wawe na haiko kwenye mila yako, kugira ngo system y'umwijima ikunike, ili system ya giza iweze kukufinya finya. Muzayoboka isi, msiweze kukubali, isirashirana no kwifuza kwa sababu dunia inaisha na tamaa zake. Abakora iby'Imana ikunda bazahora hiteka, wanaofanya yale mapenzi ya Mungu wataishi milele. Ikindi gisenya aba itorero, kingine ambacho kinabomoa kanisa na akamenyero, ni mazoezi. Mazoea. Umuntu amenyera ico yamenye. Mtu anazoea kile alichokijua. Uzi urambagiza umukobwa, unajua ukimchumbia binti, ntabwo kureba mu maso, hakuangalii kwa macho, abahumeka gahoro, anapumua polepole, uzi ngo ntazi kuvuga, ukidhani hajui kusema, reka mugeze yakumenyere, waacha sasa afike nyumbani akuzoee. Azakureba mu maso neza, atakuangalia machoni vizuri, aho wewe ugera ukareba hasi, pahali wewe utafika uangalie chini. Iyo umuntu aje hano gukizwa, mtu akija hapa kuokoka, ntashobora gukererwa, hawezi kuchelewa, gahunda zose zibonekamo, kila mpango anafika mapema, kuko aracafite igihunga c'ivyaha, kwa sababu bado ana uoga wa dhambi. Reka zamara imyaka 5 hano, ngojea amalize miaka 5 hapa, impumu zishire, alafu sasa uoga uishe, hanyuma atangira kujonjora abigisha neza nabigisha nabi, alafu aanze kuchagua wanaofunza vizuri na wanaofunza vibaya. Umunsi umwe nigeze kubona umuntu mu rusengero yanditse amakosa 11 pastor yakoze ari kwigisha. Siku moja nimeona mtu akiandika makosa 11 pastor aliyofanya akifunza. Yandika ibyamufashije, yandika bibi gusa, hajaandika yale aliyomsaidia, bali anaandika makosa. Akamenyero mwabantu, mazoea ndugu zangu. Iyo umuntu ajya gusaba kazi, mtu akienda kuomba kazi, ashomereye, akiwa bila pesa, ahagera isaha mbere y'akazi gatangira, anafika saa mbele kazi ianze, ariko reka zamenyere boss igihazira, lakini wacha aone boss anafika saa ngapi na vitu zote, azatangira gusiba nta mpamvu, atakuwa hata anakaa bila kukuja kazi bila sababu. Uzamenye Imana ariko ntuzayimenyere, jua Mungu lakini usimzoee. Ntabwo Imana imeze nk'abantu, Mungu si kama watu. Akamenyero karasenya, mazoea yanabomoa. Igihe Abisirayeli bari barataye Imana, wakati wana Israeli walikuwa wametupa Mungu, bari basigaranye isanduku y'isezerano, walikuwa wamebaki na sanduku la agano. Umunsi umwe Abafilistia babateye, siku moja Wafilistia walipowapiganisha, ngo baragwana baratsindwa, wakapigana na kushindwa, baravugana ngo ico twibagiwe niki, wakasema ile tumesahau ni nini, bajya kuzana isanduku y'isezerano, wakaenda kuleta sanduku la agano, bayizana mu rugerero rw'Abisirayeli, wakaweza kulileta kwenye hapo kwa wana Israeli, ugwamo barasakuza, wakapiga nduru na kupiga kelele, barangije barabaza ngo niki kibaye mu rugerero rw'Abisirayeli, alafu akauliza je, ni nini imefanyika hapo kwenye kundi la Israeli? Baravuga ngo bazanye chaki Imana shabo, wakasema wameleta huo Mungu wao, baravuga ngo mugwane kigabo, wakasema piganeni kianaume, wese injiri imbere ye, kila mmoja aingie mbele yake, bigwaneho, tujipiganie. Uzi byabaye, unajua aliyofanyika, abahungu babiri ba Eli bose barapfuye, vijana wawili wa Eli wamekufa, hanyuma isanduku bayitwara mu Bafilistia, alafu sanduku ikapelekwa Wafilistia, kazana umwe wa Eli ahita arapfukama abyara umwana utagejeje igihe, yake na Eli yabyaye umwana hakiri kare, ameweza kuzaa mtoto mapema, arangije ahita mwita Ikabodi, alafu akamuita Ikabodi, aravuga ngo icubahiro gishize muri Israeli, akasema utukufu unaisha katika Israeli, niba icubahiro kiri kudushiraho, kama utukufu unatuishia, abatwubahaga basigaye badusuzugura, na wale ambao walikuwa wanatuheshimu wanatudharau siku hizi. Ziki
sisi tumekosea nini? Niki cyatumye tuvoge? Ni nini ambayo imefanya tuweze kuingiliwa hivi? Niki cyatumye tugeraho tugeze? Ni nini ambayo imetufanya tufike mahali tumefika? Gashoka ko twamenyereye Imana. Inawezekana tumemzoea Mungu. Akamenyero karasenya. Mazoea hubomoa. Ikindi gisenya, kingine ambacho kinabomoa, no kudatoza abantu kuba bigishwa. Ni kutowazoelesha watu kuwa wanafunzi. Tugahindura abantu kuba abayoboke bacu kubahindura kuba abana b'Imana. Tunawabadilisha watu kuwa washirika wetu lakini hatuwabadilishi kuwa wana wa Mungu. Kudatoza kose ni kubi. Kutozoelesha yote ni mbaya. Kudatoza abana bawe. Kutowazoelesha watoto wako. Kudatoza abakristo. Kutowaelimisha wakristo. Kudatoza kose kugira ingaruka mbi. Kutowaelimisha yote ina madhara. Hanyuma ikindi gisenya, kingine ambacho kinabomoa, ni kutagira amatwi yumva Imana. Ni kutokuwa na masikio yanayomsikia Mungu. Ni kutagira amatwi yumva Imana. Ni kutokuwa na masikio yanayomsikia Mungu. Biblia igaruka inshuro nyinshi ivuga ngo ufite ugutwi. Biblia inasema yule anasikio yumva icumwuka abwira amatorero. Asikie kile Roho anaambia makanisa. Niba tutakigira amatwi yumva Imana, kama hatuna masikio ya kumsikia Mungu, hazaza ibindi byo tuzabyumva. Kutakuja mengine tutasikia. Tutagifite igihe cyo kumva Imana. Bila kuwa na wakati wa kumsikia Mungu. Hija ya amatwi yacu. Baada ya masikio yetu, dukeneye amatwi yumva Imana. Tunahitaji masikio yanayosikia Mungu. Ndekeraho cyangwa nkomeze? Niachie hapo ama niendelee? Nkomeze. Niendelee. Niki twakora ngo bubyutse buze? Ni nini ambacho tunaweza kufanya ili uamsho ukuje? Nijoro twarasomye ngo mwihane muhindukire ibihe byiza bibone uko biza. Usiku tumesoma tubuni na mbadilike ili uamsho ukuje. Kuki mpora ngaruka kukwihana? Kwa nini naendelea kurudi kwa kutubu? Kwihana ni go rufatiro rutiganwa. Kutubu ndiyo msingi ambao huwezi kuigwa. Hiyo ndiyo msingi wa ukweli. Ukaba wizeye ko ibyo ukora ari ingenzi. Na una imani ya kuwa yale unayoyafanya ni halali. Hanyuma twakora ngo bubyutse buze. Ya pili ambayo tunaweza kufanya ili uamsho ukuje, dukwiye kwemera gutozwa. Lazima tukubali kuzoeleshwa. Ntabwo twazinjira Kanani twanduye. Hatuwezi kuingia Kanani tukiwa tumechafuliwa. Ntabwo twaza abakare twaranye nababwiye ngo Imana idukura muri zone ya comfort. Wale ambao tulikuwa nao nimewaambia Mungu anatutoa katika mahali pazuri. Ahantu hasa nkaho hagoye igamije kudutoa. Alafu Mungu anatupeleka mahali pagumu ili aweze kutuzoesha. Ikindi nuko dukwiye kumenya ico tugwanira. Kingine ni kujua kile ambacho tunapigania. Tugwanira iby'abera bahawe rimwe. Tunapigania yale watakatifu wamepewa mara moja. Bora yavuze ngo nibagirwa ibiri nyuma ngasingira ibiri. Bwana amesema nasahau yaliyoko nyuma ili niweze kufikia yaliyoko mbele. Napigana lakini siwezi maranira kugera ku mpera y'umuhamagaro wangu. Mimi napigana ili nifikie mwisho wa mwito wangu. Tukwiye kumenya ico tugwanira. Lazima tujue kile tunachokipigania. Ikindi no kudatakaza ibyiringiro. Kingine ni kutotupa matumaini. Abaroma 12 murongo wa 12. Warumi 12:12. Ngo mwishime mufite ibyiringiro. Nasema mfurahi mkiwa na tumaini. Makuba mukomeze gusenga mushikamye. Endeleeni kuomba mkiwa imara. Mu gisirikare, kwa askari, gutakaza morale n'iryo kosa rikomeye kurutana. Poteza moral hiyo ndo kosa kuu kuliko mengine. Kera nyaga mbona abasirikare bagiye kugwana. Huko mbele nilikuwa naona wanajeshi wakienda vitani. None bagatsindwa. Alafu wanashindwa. None bagataha baririmba. Wanakuja wakiimba. Aba ngo tuzarugwana ngo twongere turutsinde. Wanasema tutapigana mpaka tushinde. Byukuri bakubiswe. Na wameweza kupigwa. Ahubwo batojwe kudatakaza morale. Lakini wamefunzwa ili wasiweze kupoteza morale. Abantu bamaze gutakaza ibyiringiro ku kigero gikomeye. Watu wameweza kupoteza tumaini kwa ajabu. Mwishime mufite ibyiringiro. Furahini mkiwa na tumaini. Mwihanganira makuba. Vumilieni dhiki. Mukomeze gusenga mushikamye. Endeleeni kuomba mkiwa mkidumu. Kugeza ku mwuka wanyu muzahumeka. Mpaka kwa pumzi lako la mwisho. Uzabugihamya ko Imana igira neza. Uweze kuhakikisha kwa Mungu ni mwema. Gushingura mwene data yishwe na kanseri. Tumewahi kumzika ndugu ambaye amekufa kansa. Igihe kinini. Tumeweza kumuuguza kwa wakati mrefu. Alikuwa na uchungu wa ajabu. Kanseri yaramujya uruhu rugatukura. Kansa ilikuwa inamuma hata ngozi inakuwa nyekundu. Sinigeze mwumva ni jambo ryo gucika intege. Sijawahi kumsikia na neno la kukata tamaa. Yagambwira ngo DESIRE Imana izankiza. Alikuwa ananiambia Mungu ataniponya. Akambwira ngo ejo ngo dushobora guhura mu muhanda ndi kugenda meze neza. Ananiambia Mungu anaweza kaniponya kesho tupatane barabarani nikitembea vizuri. Umwuka washize turi kumwe. Pumzi ikaisha tukiwa pamoja. Yarakivugira ko ngo azamperekeza mu ivuga butumwa. Akiniambia eti atanisindikiza kwenye injili. Mugatakaza ibyiringiro. Msipoteze tumaini. Ibyo utarabona mu buzima ntibizatumutakaz. Yale ambayo hujaona kwa maisha isikufanye upoteze tumaini. Amasezerano tarasohora ntagatumutakaz ibyiringiro. Agano ambayo hazijatimia isikufanye upoteze tumaini. Ibitarasohoreye kuri wewe Imana izabikomezanya n'abana. Yale ambayo hajatimia kwako Mungu ataendelea na watoto wako. Izabikomezanya nabo wabwirije. Ama ataendelea na wale uliowahubiri. Na mpamvu yo gutakaza ibyiringiro. Hakuna haja ya kupoteza tumaini. Ikindi ni discipline. Kingine ni kuwa na discipline. Ntushobora kuba umudisciple wa Yesu. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu udafite discipline. Kama wewe huna discipline. Ikintu kimwe kigoye abakristo. Kitu ambacho kinawasumbua wakristo ni discipline. Ni kuwa na discipline.
nako ningewe mwebwe muragerageza. Ni mimi lakini nyinyi mnajaribu. Nagiye ntangura gukora sport. Nimeanza kufanya sport. Ngakora amezi 3. Miezi 3 nikiwa kwa mazoezi. Kahita ncika intege. Alafu nakata tamaa. Nyuma ya amezi 6 nkongera ngatangira. Baada ya miezi 6 naanza tena. Bigahita byanga. Na inakataa. Ubwo ikibazo kirihe? Shida iko wapi? Ni discipline. Ni discipline. Biblia iyo usomye iminota 30. Biblia ukisoma kwa dakika 30. Uyirangiza mu mwaka umwe. Unaimaliza kwa mwaka mmoja. Iyo ugize discipline yo gusoma Biblia isaha imwe ku munsi. Ukiwa na discipline ya kusoma Biblia saa moja kwa siku. Usoma amezi 6. Utaisoma kwa miezi 6. Mbajije abantu bicara bamaze gusoma Biblia bakayirangiza. Nikiuliza watu ambao wamesoma Biblia na kuimaliza. Mwise mureba hasi ntabyo mbaza. Siulizi. Habaye iki? Kumekuwa nini? Kibazo cha discipline. Shida ya discipline. Ikintu umuntu yitoje imisi 21. Kitu ambacho mtu amejizoesha kwa siku 21 gihinduka akamenyero. Kitakuwa mazoea. Iyo gikoze imisi 90 udahagaze. Ukifanya kwa siku 90 bila kusimamisha. Bihinduka wowe. Inabadilika kuwa wewe. Habuze iki? Imekosa nini? Habuze discipline. Kumekosa discipline. Ntushobora kuba umudisciple wa Yesu. Uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu udafite discipline. Bila kuwa na discipline. Uryama saa ngapi ubyuka saa ngapi? Unalala saa ngapi na kuamka saa ngapi? Umunsi wawe upanze gute? Siku yako imepangwa kivipi? Harakantu kitwa to-do list. Kuna kitu ambacho kinaitwa to-do list. Ushiramo gahunda y'umunsi buri saa icuri bukore. Unaweka mpango yako kila siku kile utakachokifanya. Wewe utagira gahunda mu kubaho kwawe. Kwa nini huna mpango kwa maisha yako? Umuntu yica gahunda n'umuntu yamwica. Mtu ambaye anaharibu mpango anaweza hata kumuua mtu. Nyine nibyo mvuze ibyo mvuze ndabizi neza. Hayo niliyosema najua vizuri. Ubuse bakubwiye ngo jya kuburira Desire mu isaha arapfa. Wakikwambia nenda ukamwambie Desire kwa saa atakufa. Ugahita ubanza koga ukisiga amavuta. Alafu kwanza unajipaka na kuoga. Wasanga kihari. Unaweza ukapata akiwa. Urupfu rwe ntabwo warugizemo uruhare. Kifo chake si umejukumika. Uzi ibintu byapfuye kubera kutagira discipline. Unajua vitu zilizoharibika kwa sababu ya kutokuwa na discipline. Ikintu gipfa ntikigaruke n'umwanya gusa. Kitu ambacho kinaharibika na kinakufa na hakirudi ni muda tu. Ikintu gipfa ntikigaruke n'umwanya. Kitu ambacho kinakufa na kuharibika kirudi ni muda. Hano dufite umwanya usagutse. Hapa tuna muda wa mwingi. Dufite umwanya wo gupfusha ubusa. Tuna muda wa kupoteza. Niko tureba film amasaha 2. Jinsi gani unaangalia movie kwa masaha 2? Amasaha minota 30. Na uwezi kuomba kwa dakika 30. Uzavamwe umunyedini mwiza. Wewe utakuwa mwenye dini mzuri. Ariko byakugora kuba umwana w'Imana. Lakini itakusumbua kuwa mwana wa Mungu. Discipline ni ingenzi. Discipline ni ya maana. Ikindi kizadufasha nukumvira amabwiriza. Kingine ambacho kitasaidia ni kuweza kutii masharti. Igihe Abisirayeli bagera kuri Yeriko, wakati Wanaisraeli wamefika Yeriko, haje umugaba w'ingabo zo mu ijuru. Kumekuja amri jeshi mkuu wa mbinguni. Hanyuma akubitana na afande Yosua. Alafu akapatana na afande Yoshua. Yari umujenerali umenyereye intambara. Alikuwa ni general ambaye amezoea vita. Munda basirikare ukuntu bigirira icizere. Napenda wanajeshi kwa jinsi gani wanajiamini. Yahise amubwira ngo uri uwo mubanzi bacu cyangwa uri uwo mu bacu vuga kimwe tugwane. Amemwambia wewe ni wa kwetu ama wewe ni wa adui. Yakuye inkota. Na alikuwa ametoa tayari silaha. Umugabo w'ingabo zo mu ijuru aramureba. Amri jeshi mkuu wa mbinguni akamwangalia. Amubwira ngo ntabwo ndi ku ruhande rwanyu. Akamwambia siko kwa upande wenyu. Mubanzi banyu. Na siko kwa adui zenu. Je kubera umugaba ingabo zo mu ijuru. Nimekuja kuwa amri jeshi mkuu wa mbinguni. Kuramwe inkweto aho hagaze nahe. Wewe toa viatu kwa sababu mahali umesimama ni patakatifu. Mundebere general. Angalia general. Yakuyemo inkweto. Akiwa ametoa viatu. Yicaye ku muhanda. Akikaa barabarani. Icyakurikiyeho. Kilichofuata ahita muha amabwiriza. Akampa sasa masharti. Aramubwira ngo abitwaje intwaro abari bo bajya imbere. Akamwambia wale ambao wana silaha waende mbele. Hakurikireho abavuza amakondera. Na wakuje wale ambao wanapiga ngere. Hakurikireho abatwaye isanduku y'isezerano. Wafuate wale ambao wana sanduku la agano. Mubandanya mwinshi bajya inyuma. Na wale ambao ni wengi hukumu wende nyuma. Muzenguruke mucecetse. Alafu mzunguke mkinyamanza. Kuki mwamenyera ibintu bisa? Kwa nini mmezoea vitu zinazofanana? Twamenyera ko materanira kogwa. Tumezoea ibada itafanyika hivi. Sote tunajua vile inafuatana. Wakujura saa 9 y'ijoro wabizi mu mutwe. Na wakikuamsha saa 9 ya usiku unajua kwa kichwa. Hari Imana itanga amabwiriza mashasha. Kuna wakati Mungu anatoa masharti mapya. Ni byiza kuhora dutegereje kumva amabwiriza. Ni vizuri tuendelee kutega sikio ili tusikie masharti ya Mungu. Ni byiza kumvira amabwiriza. Ni vizuri kuweza kutii sharti za Mungu. Umunsi umwe nari ndyamye ahantu. Siku moja nilikuwa nimelala pahali. Ijwi rirambwira ngo byuka. Sauti ikaniambia amuka. Wihute uje gutega bisi. Nenda kwa haraka ukachukue basi. Ugiye muri vili bindi ndakubwira. Nenda town nitakwambia mengine. Nta gahunda nifite kujya mu mujyi. Sikuwa na mpango wa kwenda town. Hanyuma numva amahoro arabuze. Nikasikia amani imekosa. Ndabyuka vuba ndambara. Nikaamuka haraka nikaenda. Gutega bisi ntazisho ngiye gukora. Nikachukua basi bila kujua nini ninaenda kufanya.
hanyuma ngeze muri bisi ijwi rambwira ngo ninsenge. Nilipofika katika basi sauti kaniambia omba. Ndasenga. Nikaomba. Umuntu atangiye kuvuza induru mu modoka. Nikasikia mtu ameanza kupiga nduru katika gari. Nasenga gahoro sinavuga, ijwi ryasohoka. Nilikuwa naomba sauti haikutoka. Ariko umuntu nyuma ari gusakuza. Nikasikia mtu nyuma akipiga nduru. Abwira chauffeur ngo nkura mu modoka yawe. Akaambia driver nitoe katika gari. Mu modoka irimo abarokore. Siko anajua kwa niko kwa gari ambayo ina walokole. Chauffeur ariko wambwiye kugiye mu mujyi. Akamwambia umeniambia nenda town. Turagera mu mujyi ufitikiye kibazo. Hujafika kwani unataka ndakugiye ngo nkura mu modoka yawe. Akamwambia nitoe kwa gari. Chauffeur ageze kuchapa arahagarara. Alipofika driver akasimama. Havamwo umuntu. Katoka mtu. Ahitarakata ahagarara ku idirisha. Akasimama kwa dirisha. Arandeba avuza induru. Akaniangalia akapiga nduru. Ahitarabura. Akakosa, akatoweka. Tambarari. Nta shamba ryari rihari. Hakukuwa na pori. Yaburiyeho. Ameishia hapo. Ijwi rirambwira ngo yari daimoni yaje gukubita imodoka hasi ngo amarasave. Sauti likaniambia ilikuwa ni pepo ambayo imekuja kuangusha abantu katusubire mu rugo ryawe. Nilikuwa nimekuleta ili uweze kusaidia watu hawa, rudi nyumbani ukaende kulala. Rimwe na rimwe dukwiye kumva amabwiriza y'Imana. Mara kwa mara tutii sharti za Mungu. Twe gukora ibintu uko twabimenyereye. Tusifanye vitu kama mazoea. Kamenyero karica. Uzoea uua. Hari Imana ikubwira ikitari gisanzwe. Kuna wakati Mungu anakuambia kitu ambacho hakiko cha kawaida. Ikindi twakora no kwiga kwihangana. Kingine ambacho tunaweza tukafanya ni kuvumilia. Kugira ngo ugere ku bubyutse bisaba kwihangana. Ili ufike uamsho lazima uvumilie. Buri kimwe cyose gikogwa bisaba kwihangana. Chochote ambacho kinafanyika lazima uvumilie. Niba tudashobora kwihanganira ibintu bito, abo twakomotseho barihanganira ibintu bikomeye. Kama hatuwezi kuvumilia vitu vidogo na wale tuliotokana wamevumilia vitu kubwa. Ikibazo dufite ni kutihangana. Tatizo tunalo ni kutovumilia. Ibitubaho nta control tubifite. Yale ambayo yanatufikia hatuna control. Kandi Yesu nigeze aduha garanti ko tutazabicamo. Na Yesu aje atuhakikisha kuwa hatutapitia. Tukwiye kwiga kwihangana. Lazima tuwe na uvumilivu. Kwihangana ni ikintu cy'ingenzi. Kuvumilia ni kitu cha maana. Yakobo yaravuze ngo namara kwemego, nukuvuga ngo ahigwihangana ibimugerageza, namara kwemego azambikwa ikamba. Heri avumilie majaribu, akishakubaliwa atapewa taji. Nta muntu numwe ndabona baha diploma byutse mu buriri. Hakuna hata mmoja niliyemwona akimpa cheti akitoka kwa kitanda. Atavuye kwikosa. Hakuna mtu ambaye amevalishwa pete bila kutoka kwenye mazoea. Barahi igihembo atarushanijwe. Hakuna mtu ambaye anaweza kupewa taji bila kutoka kwenye mazoea. Abarokore nibo bonyene bashaka ibyo batakore. Lakini walokole ndio wanataka tu kupewa vitu ambazo hawajakumika. Kudunyuza mu nzira yo kwihangana itatwanga. Mungu amekubali kutupitisha kwenye njia ya uvumilivu bila kutuchukia. Ikindi cyadufasha kingine ambacho kinaweza kutusaidia ni perseverance. Ntabwo ari kwihangana, perseverance ntabwo ari kwihangana. Mugishakira ikinyarwanda ntabwo nkiza. Ku persevera bitandukanye no kwihangana. Ni ukunyura mu nzitizi, ni kupitia kwenye matatizo, kagumuga kutiriza na unaendelea kusukuma kugeza umunsi uzagira ku ntego mpaka ufikie kwa lengo. Daniel yasenze imyaka 70 adahagaritse ku manywa na nijoro. Daniel ameomba miaka 70 bila kusimamisha hata siku. Abisirayeli babona kuva mu bunyage. Na wana Israeli sasa wakatoka utumwani. Ibintu tugwana nabyo bifite imizi miremire. Vitu ambazo tunapigana nazo zina mizizi mirefu. Ibintu tugwana nabyo nibikuta byubatse neza. Vitu ambazo tunapigana nazo zimejengeka vizuri. Tumeneremo tugere ku ntego. Ili tuweze kupita tuingie. Bisaba perseverance. Lazima tudumu. Imana yabwiye kutarambika. Urakoze cyane. Nukutarambika. Kutochoka. Imana yabwiye kuro ngo nzakugenda imbere. Mungu amemwambia kuro nitakwenda mbere. Pahali hakutakuwa ibihindizo by'ivyuma mbicamwo kabiri. Na nitaweza hata kuwa mara mbili. Inzugi z'imiringa. Niweze kutoa hata milango. Ubutunzi buhishe mu mwijima. Nikupe utajiri ambao uko gizani. Ngewe ubwo butunzi nabwita ububyutse. Huo utajiri naweza nikaita kugira ngo tuzageraho. Ili tufikie hapo. Bisaba gupersevera. Lazima tuweze kuvumilia, tusichoke. Hajya usenze ingari. Wewe umeomba siku ngapi? Niba Daniel yasenze 70. Kama Daniel ameomba 70. Hajya usenze ingari. Wewe umeomba ngapi? Habuze perseverance. Umekosa kutochoka. Naba nkihari. Lakini nikiwepo. Naba naragiye. Kama nimeenda. Ububyutse buzaza. Uamsho utakuja. Zasiga mbibabwiye. Nitaacha nikiwa nimewaambia. Nzabiraga abana banjye. Nitawaaga watoto wangu. Hari ikintu dutegereje cyitwa ububyutse. Kuna kitu ambacho tunangojea kinaitwa uamsho. Ibibazo byose dufite. Matatizo yote ambayo tunayo. Bizakemukira mu bubyutse. Yataweza kutatulika katika uamsho. Tugomba kwihangana. Lazima tuvumilie. Tugomba guca mu nzitizi. Lazima tupitie kwenye vizuizi. Tuzagira kuca Imana yavuze. Mpaka tufikie kile Mungu alichokisema. Ikindi cyadufasha no kwangisa.
Kingine ambacho kinaweza kutusaidia ni kuchukia dunia. Timotheo 2:4 ukuntu havuga. Timotheo wa 2. Haravuga ngo nta waba umusirikare. Nasema hakuna yule anaweza kuwa askari. Ngo yishire mu by'ubugingo. Na kujiweka kwa mambo ya wakati huu. Wabakinejeje wamwandikiye alafu amfurahishe yule aliyemwandikia kuwa askari. Muzi impamvu Imana itaduha imigisha y'isi. Unajua kwa nini Mungu atupi baraka za dunia? Kubera ko ntirarangiza kudesactive gukunda isi muri twe. Kwa sababu hajamaliza kutoa kutopenda dunia kati yetu. Yaririmbye ngo ntiyakundira ubugingo bwanjye kubura. Mumbaji amesema hawezi kukubali iteka aramfa. Maisha yangu yazimie bali kila milele ananisaidia. Hari abantu Imana yaha amafaranga. Kuna wale ambao Mungu akiwapa pesa tukabahera ukubwo na wasirudi mara tena. Kuko muri we ntafite imbaraga. Kwa sababu ndani yake hana nguvu. Zategeka amafaranga. Ambazo zinaweza hata kuamuru pesa. Imana ntiyaguha icubahiro. Mungu hawezi kukupa heshima itararangiza kugukora kabla haja kutengeneza. Twahava tugusenga. Tunaweza tukakuabudu. Sasa niba umuntu ananirana nta nico afite. Kama mtu anashindikana kama hana chochote. Hana chochote. Agahita azamura ibiciro. Anapandisha akagerekeranya amazina. Anaweka majina. Kuburyo yivuga nk'iminota 15. Akijitambulisha ni kwa dakika 15. Rubanda ruzi gukomera. Watu wanajua wako mashuhuri. Paulo yaravuze ngo isi nyireba ibambye. Paulo amesema dunia naiona ikiwa imesulubishwa. Nayimbona mbambye. Nami nikiwa nimesulubishwa kwa. Ruriya rukuta. Huo ukuta. Nubwo gwakumbura urukuta. Hata imisi ukuta huo. Rukabisengera. Na kuombea. Izi nkuta zizaenda zipfa zidahuye. Hizi kuta zitaishi ntabwo haba kibaye urusengero. Zikipatana hakuwezi kuwa na hekalu. Nisi tutayikunda. Lazima tuishi na ishi bila kupenda. Imana izatwizereka duha byinshi. Ndipo Mungu atatuamini na kutupa mengi. Bitazasimbura Imana muri twe. Na anajua ya kuwa haitaweza kumkomboa Mungu ndani yetu. Na wao umusirikare. Hakuna yule anaweza kuwa askari. Wishire mu by'ubu. Alafu ajiweke kwa mambo ya maisha haya. Abakinejeje. Amfurahishe. Isi ni isi. Dunia ni dunia. Tugomba kugiraho control. Lazima tuwe na control. Nibwo tuzabona gutunga byinshi. Ndipo tutaweza kuwa na utajiri. Umukoro nabasigira. Ni gute umuntu yatunga amafaranga atayakunda. Ni jinsi gani mtu anaweza kuwa na pesa bila kupenda? Hari inkuru nzi ko muzi. Kuna habari ambayo najua mnaijua nyinyi. Uyu mugabo yahinze areza. Ambaye mume ambaye ameelimisha na kuweza kuzalisha. Hanyuma avugana n'umutima we. Akanena na moyo wake. Wagiye gusenya ibigega bito yubaka ibindi binini. Eti anataka kujenga mahali pakuu. Aitabwira umutima ngo umutima wanjye tuza nta kibazo uzongera kugira. Akaambia moyo wake tulia hutakuwa na tatizo lolote. Imana itiramubwira ngo iri joro urapfa ibyo waruhiye bizabijana. Mungu akamwambia usiku huu utakufa yale uliyochokea ataishi leo. Kuhinga ni byiza. Kulima ni vizuri. Kweza ni byiza. Kuzalisha ni vizuri. Kuhunika mu bigega ni byiza. Na hata kuegeza pia ni vizuri. Icyaha yakoze ni ikihe? Dhambi aliyoifanya ni nini? Nukwitiranya ibintu. Ni kujidanganya kwa vitu. Imyenda ibikwa muri garderobe ntibikwa mu mutima. Mavazi yanawekwa kwenye nyumba lakini hayawekwa ntiyakwambika utambaye. Mtu ambaye ameweka mavazi kwenye moyo hawezi kuvalisha. Kuri konte no kuri mobile money ntabikwa mu mutima. Pesa zinawekwa kwenye account lakini haziwekwa kwa moyo. Aliyeweka kwa moyo hawezi kutoa sadaka. Ibiryo bibikwa muri stock ntibibikwa mu mutima. Chakula inawekwa kwenye stock lakini haiwekwi kwa moyo. Ukiweka kwenye moyo huwezi kuwalisha walio na njaa. Urupfu dupfuye. Unajua kifo ambacho kinatuangamiza ni kuchanganya vitu. Umutima wanjye tuza. Moyo wangu tulia. Umutima uturishwa n'ibiryo koko. Moyo unatulia kwa chakula kweli. Umutima uturishwa n'ijambo ry'Imana. Moyo unatulia kwa neno la Mungu. Umutima uturishwa n'amasezerano y'Imana. Moyo unatulia kwa agano za Mungu. Umutima uturishwa n'ihumure ry'Imana. Moyo unatulia kwa biturisha umutima gute. Je, chakula inatuliza moyo kivipi? Ikindi cyadufasha kuzahagarara mu bubyutse. Kingine ambacho kinaweza kutusaidia kusimama kwa uamsho. Ni gupfira ibyo wemera. Ni kufia yale unayokubali. Nari mvuze ngo gupfira ibyo wemera. Ni kufa kwa ajili ya yale unayokubali. Yesu yakoresheje imigwi 4 mu kubwiriza. Yesu ametumia 4 kwa hubiri. Hari ngwino urebe, kuja uone, hari nkurikira, nifuate, hari bana nanjye, kaa na mimi, na ngwino upfe. Kuja ufe. Ndebera umuntu yaje kureba. Angalia mtu aliyekuja kuangalia. Bikazarangira yemera gupfa. Alafu anakubali kufa. Bati gusa ntimumbambe nk'umwami. Msinisulubishe kama mfalme. Mumbambe ncuramye. Bali mnisulubishe nikiwa nimeinama. Bali kufa nimekubali. Mukigiriki bavuze ijambo umuntu umugabo wo guhamya. Kinani wakisema huyu ni mume ambaye ni wa kuhakikisha. Bavuze kuri Temwe kirere wabihagazeho. Huyo ni mshahidi ambaye amesimama hapo. Bavuze kubayeho ubwo buzima. Unaishi maisha hayo. Bavuze ko wakwemera kubipfira. Na unaweza ukakubali kufa kwa ajili ya hayo. Imitwa ya Kiislamu yo yinjiye nka hano. Kundi la Kiislamu ikiingia kama hapa. Tubahaye amahirwe abashaka kuba Abasilamu muje ku ruhande. Wanasema wale ambao wanataka kwa Islamu enda kando. Abeme abahamya ubukristo muje ku ruhande. Wale ambao wanahakikisha Ukristo kujeni pia pande hii.
Imana izatubabarire ntibinjire hano. Mungu atusamee wasiingie hapa. Wahita tumenya Abasilamu bari muri korali. Tunaweza tukajua Waislamu ambao walikuwa wanakaa kwa kwaya. Kubera ko abantu benshi ntibemera gupfira ibyo bemera. Kwa sababu watu wengi hawawezi wakakubali kufia yale ambao wanayakubali. Mu byose nta mikini hari. Kwa uamsho hakuna mchezo. Tuzaba twemera kubipfira. Lazima tukubali kufa kwa ajili ya hayo. Ikindi cyadufasha no kuba strategic. Kingine ambacho kinaweza kutusaidia ni kuwa na mbinu nyingine. Igihe bagera kuri Hayi, wakati wamefika Ai, Yosuwa yaravuze ngo ntibohereze ingabo nyinshi no kubagora. Yosuwa amesema msitume jeshi kuu kwa sababu ni kwari umuntu yivye iby'Imana kabihisha mu ihema. Hawakujua kuna mtu ambaye ameiba mambo ya Mungu na kuweka kwenye hema. Walipofika wakapigwa. Bagezeyo barakubitwa. Wakapigwa kabisa. Hanyuma Yosuwa yiciraho imyenda. Alafu Yosuwa akapasua mavazi yake. Mungu akamwambia mmeweza kukosea kwa sababu ya uzoefu. Kungisha inama. Na hamjakuja kuniomba shauri. Tukiye kuba strategic mu byo dukora. Lazima tuwe na mbinu tofauti katika yale tunayofanya. Tukiye kuba strategic. Lazima tuwe na mbinu. Ibintu byose twabishobora. Vitu zote tunataweza. Turamutse tumenye gushira ibintu mu mwanya. Tukiwa tunaweka kila kitu kwa nafasi yake. Ntabwo abantu bose bazarimba muri korali. Si eti watu wote wataimba kwa kwaya. Harabandi Imana asigiye ibindi. Kuna wengine ambao Mungu amewapaka kwa mambo mengine. Kumenya impano zabo zigakora. Lazima tujue karama zao nazifanya. Nituba strategic tuzagira ku bintu byinshi. Tukiwa na strategy tutafikia mambo mengi. Hanyuma ikindi cyadufasha no gukora nka team. Kingine ambacho kitasaidia ni kufanya kama group. Apostle Serukiza yaravuze ngo ingabo ku isi zubatse nabi n'ingabo za Yesu gusa. Amesema jeshi ambalo limejengeka vibaya ni la Yesu. Hizo zirasana hagati yazo. Hizo ndizo zinapigana kati yao. Hizo zituzuzanya. Ndizo ambazo hazijazani. Hizo zidakundana. Ndizo ambazo hazipendani. Abandi basirikare ku isi bose barakundana. Lakini wanajeshi wengine duniani wanapendana. Tukwiye kwiga gukora nka team. Lazima tujifunze kufanya kama team. Iyi jisho ryagwaye. Jicho likiwa limeugua. Amaguru ajya kwa muganga. Miguu inaenda hospitalini. Ikibuno kikicara. Mtu anakalia. Umunwa ukavuga uko byatangiye. Mdomo unasema vile imeanza. Ingingo zo ku mubiri zirakundana. Viungo vya mwili vinapendana. Bene data nibo badakundana gusa. Wandugu ndio hawapendani peke yao. Ubwire ikintu gikomeye. Nikwambie kitu cha ajabu. Imana yafata ibintu byose ngo bishire muri desire. Mungu hawezi kupata vitu zote na kuweka katika desire. Hari muri wewe nkeneye. Kuna yale ambayo ameweka ndani yako unahitaji. Rizi gusenga. Kanisa moja linajua kuomba. Rizi guhimbaza. Lingine linajua kusifu. Rizi gutanga. Lingine linajua kutoa. Rizi kuvuna. Lingine linajua kuvuna. Kurera. Lingine linajua kulea. Ayo sarakenera. Hayo yote yanatakikana. Ubwibone nibwo bukubwira ngo urihagije. Kiburi ndicho kitakwambia unajijaza. Tukwiye gukora nka team. Lazima tufanye kama team. Twese umubiri wa Kristo Yesu. Sote tunajenga mwili wa Kristo Yesu. Amatorero 7 ya Efeso. Kanisa 7 la Efeso. Nta na rimwe Yesu yigeze asenya. Hakuna hata limoja Yesu amelibomoa. Alikuwa anasema kila anawasifia na kuambia ukosefu wao. Akawagira uburyo bwo kubikosoa. Anawaambia na vile watakosoa. Kuki dusenyana? Kwa nini tunabomoana? Igihe cyose tutaramenya ko turi ingingo za bagenzi bacu. Wakati wote tusipojua sisi ni viungo vya ndugu zetu. Ntabwo ubyutse buzaza. Uamsho uwezi ukaja. Ikindi ni ukubaka ubwami bw'Imana. Kingine ni kujenga ufalme wa Mungu. Abantu benshi bari kubaka ubwami bwabo. Watu wengi wanajenga ufalme wao. Kubaka ubwami bw'Imana. Uliko wajenge ufalme wa Mungu. Donc twirwa dupezanya. Tuna pimana. Bamwe baguze uniforme za korali zisa gutya. Mmoja amenunua uniform za kwaya kama hizi. Lazima nati situwe juu yao. Nigeze gutumira korale. Nimewahi kualika kwaya. Imwe muzikomeye mu. Mojawapo ya ile ambayo ni mashuhuri. Hanyuma korale iwacu ku rusengero. Kwaya ya kwetu kanisani. Bahitabohereza abatasi 3. Wakatuma wale wapelelezi 3. Bajya ahantu iyo korale isengero. Wakaenda pahali kwaya hiyo inashiriki. Ngo barebe imyiteguro ihari. Ili waangalie mazoezi. Bazasange barabiteguye kurenzaho. Ili waweze kujiandaa zaidi yao. Ngo babemeze. Ili waweze kuwakubalisha. Mbega. Kweli. Nyene ntitugira ico dukora. Tunakubaka ubwami bwacu. Ili tuweze kujenga ufalme wetu. Uwo mwanya ntibawumaze basenga. Nda huyo hawajamaliza wakiomba. Uwo mwanya ntibawumaze bafite umutima wo kwakira bene data mu rukundo. Hawakumaliza wakijiandaa kwa kuwakaribisha kwa upendo. Bashatse kubemeza. Wametaka ili waweze kukubali. Ntabwo dukorera muri competition. Hatufanyi kwa competition. Muri wese ni ikinege kuma. Kila mmoja ni ubinafsi. Imana yakuremeye kirihari. Alichokuumbia Mungu ni cha ubinafsi. Ntabwo tubereho upezanya. Hatuishi ili tupimane. Kingine ni ukwiga gutoza abandi. Ni kujifunza kuwazoesha wengine. Ni ukwiga gutoza abandi. Uweza kuwaelimisha wengine. Murebe hano. Angalieni hapa. Hano mureba. Pahali hapa mnaangalia. Igeze kuba hari umusatsi. Umewahi kuwa na nywele? Narawukunda wari mwinshi. Nilikuwa napenda, ilikuwa nyingi. None murebe uko hameze. Angalia vile ilivyo. Buriya suko bapfa. Si ni hivyo wanakufa. Imana yabishize muri ranti nuko bapfa. Mungu ameweka kwa upolepole lakini ni hivyo wanakufa.
ku myaka mfite, kwa miaka kama yangu, amaserire apfuye ntagaruka. Amaserire bavyumvisha. Viungu vya mwili vikiharibika haviwezi vikarudi. Ubishaka, ukitaka, utabishaka, bila kutaka, uzapfa, utakufa. Turi hari abandi. Mahali hapa kulikuwa na wengine. Gute wumva byose byubakiye kuri wewe? Mbona unaona yote yanajengeka juu yako? Uziko dufite abantu bapfa. Unajua watu ambao agafana n'ibintu byose, anakufa na vitu zote, nta gitabo, bila kitabu, nta CD, bila hata ntawe yatoje, bila yule aliyemuelimisha, byose bigahita birangirana, yote yanaisha na yeye. Nabonye umukecuru Inyamagabe, nimeona shosho mmoja huko azi kuboha imipira y'imbeho, anajua kushona mpira ya baridi, sweta za baridi. Hanyuma aravuga atariko ko nshaje, akasema mbona mimi nimezeeka, iyi mpano ninde nayisigira, hii karama naweza nikamwachia nani? Ahita yegeranya abakobwa bo mu murenge wabo bavyariye wabo, akaweza kwa kusanya wale binti ambao wamezalia kwao, abazaniwe mu rugo, akawaleta kwake nyumbani, abigisha kuboha, akawafunza kushona na kroshi na kushona kabisa. Niwe muntu batirisha abantu benshi muri ako gace. Yeye ndiye anabatiza watu wengi katika ile. Marana nabo abagaburira abatoza bahita bakira Yesu mwami. Kwa sababu muda anamaliza nao akiwaelimisha akiwafunza anawabatiza. Ibintu bikurimwo zabisigirana. Lakini yale aliyomo ndani yako utaacha kwa nani? Kugenda kuzagenda. Kwenda utaenda. Uzabisigirana. Utamwachia nani? Umutungo wawe bwite? Ni kwani ni utajiri wako binafsi? Abakayina babwiye ngo dukwiye no kwiga gushora imari. Nimewaambia lazima pia tuegeze. Tukainvestisa mu gutegurira ububyutse. Tufanye investment. Nta muvyeyi numwe ndabona abyara atateguye icumba azashikiramo. Hakuna mama ambaye anaweza kujifungua bila kuandaa chumba atakifikia. Imbere akora varize y'umwana. Kama miezi 3 anaweza kutengeneza kila kitu cha mtoto. Aba yarakoze urugendo go kwikingiza no gukora ibindi. Amefanya safari ya kuweza kukinga na kufanya mambo mengine. Bene data nibo gusaba byara bo batateguri. Wandugu ndio wanazaa wale ambao hawajawaandalia. Imana ntiyakora ikosa ryo kuduha ububyutse. Mungu hawezi kufanya kosa la kutupa uamsho. Itabakiriza biteguye kwakira uwo mwana. Bila kuwa na watu ambao wataweza kupokea mambo hayo kwa Mungu. Watapokea mtoto huyo. Dukwiye gushora. Lazima tuegeze. Hari amakosa 5 Yosuwa yakoze. Kuna makosa 5 ambayo Yoshua amefanya. Yagize ingaruka kugira uyu munsi. Ambayo yamekuwa na madhara mpaka wa leo. Ijya mbere no gutera haya tasenze. Kwanza ni kupiganisha aya bila kuomba. Hanyuma ingabo zigapfa. Alafu wanajeshi wakakufa. Ni kosa rikomeye yakoze. Hilo ni kosa kubwa alilolifanya. Cha kabiri, pili, no gusezerana n'abayebusi. Ni kuweza kuwa na mahusia, ni kuwa na agano na Wayebusi. Sauli we abishe alipoficha. Sauli abishe imvura yanze kugwa. Yes. Sauli alipowaua mvua ikakataa kunyesha. Bituma abahungu barindwi bamanikwa. Ikafanya vijana wake 7 waweze kutundikwa. Uzabayebusi bamaze kutwinjiramo. Unajua Wayebusi walishatuingilia. Wayebusi baratwinjiranye. Wayebusi wametuingilia. Hanyuma batwinjiranye turi. Alafu wametuingilia tukiwa wapi? Nuko twarangaye. Kwa sababu tumezubaa. Irindi kosa yakoze no kudatoza abandi. Kosa lingine alilofanya ni kutowazoesha wengine. Nyuma ya Yoshua bahise basenga ibigirwamana. Baada ya Yoshua wameanza kuabudu miungu. Nako babisenza kihari. Wameabudu akiweko. Kugeza ubwo avuga ngo ngewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Mpaka aliposema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yararushe nkuko yarushaga sigana n'inzu ye gusa. Amechoka mpaka akabaki na nyumba yake peke yake. Kudatoza bigira ingaruka mbi. Kutoelimisha wengine ina madhara kubwa. Kosa no kwibagirwa uwo baruhanye Kalebu. Kosa lingine ni kumsahau waliochoka na yeye Caleb. Agashira imyaka 40 yose. Kwa miaka 40 yote. Kandi Imana yaramuvuze. Na Mungu akiwa amemnenea. Hanyuma isha gatano. Ya 5. Ni bisagara yapfuye adahinduye. Amekufa bila kubadilisha sheria moja moja. Biblia iravuga ngo nta muntu numwe yasigaye mu gihugu c'abanaki. Biblia imesema kuna mtu mmoja aliyebaki katika Wanaki, nchi ya Wanaki. Kiretse Gaza. Kule Gaza. Ni Gaza habaye Gaza. Gaza imekuwa Gaza. N'uyu munsi Gaza habaye Gaza. Hata siku ya leo Gaza imekuwa Gaza. Kubera ikosa rya Yoshua. Kwa sababu ya shida ya Yoshua. Niba harantu hahangayikishije isi uyu munsi. Kama kuna pahali ni Gaza Yoshua sizadahinduye. Ni Gaza ambapo Yoshua aliacha bila kubadilisha. Delila yabangamiye Abisirayeli. Hapo ndipo kumetoka Delila ambaye amewadhuru wana Israeli. Ni Gati nao ntiyahinduye. Na hata Gati hajabadilisha. Niho havutse Goliath. Hapo pia kumetoka Goliath. Na Ashdodi. Na Ashdodi pia. Niho hari sanduku y'ikigirwamana. Ndipo kuna hilo sanduku la. Niho hari muri headquarter y'abanzi b'Imana. Hapo ndipo kuna headquarter ya adui wa Mungu. Ububyutse buzaza. Uamsho utakuja. Twiteguye dute?
Tumejiandaa kivipi? Usibye ko tubwifuza, hata kama tunahitaji, niki turi gukora ngo ububyutse buze? Ni nini tunafanya ili uamsho ukuje? Ndabasaba kunamisha amaso. Nataka tuiname. Nagira ngo dusenge ili tuweze kuomba. Hari umuntu kuri uyu mugoroba, kuna mtu jioni ya leo ashaka gushiraho urufatiro ruzima, ambaye anataka kuweka msingi wa ukweli, ashaka guha ubuzima bwe Yesu, akitaka kumpa Yesu maisha yake. Akavuga ati iby'ububyutse byo simbizi cyane. Anasema mambo ya uamsho mimi sijui sana, ariko umutima uncira urubanza, lakini moyo unanihukumu. Ndashaka guha ubuzima bwanjye Yesu. Nataka nimpe maisha yangu Yesu. Ikintu waha Imana ukazarinda upfuticuza, kile ambacho unaweza kumpa Mungu na usijute kwa maisha yako, ni kuyiha ubuzima bwawe, ni kumpa maisha yako. Amahitamwo meza wagira mu buzima, uchaguo mzuri ambao unaweza ukawa nayo kwa maisha, nuko ubuzima bwawe wabuha Yesu. Ni kwa kuwa maisha yako uyape Yesu. Mahitamwo meza wagira, hayo ndiyo kuchagua vizuri. Birashoboka ko wakijijwe, inawezekana umeokoka, ariko wasubiye inyuma, lakini umerudi nyuma kubera ibyo wanyuzemo, kwa sababu ya yale uliyoyapitia. Imana irashaka gukunda, Mungu bado anakupenda, yanga ibyo wakoze gusa. Anakataa yale uliyoyafanya tu, lakini wewe anakupenda bado. Irashaka kukwakira, anataka akupokee, no kukubabarira, na kukusamehe, no kukubohora, na hata kukufungua. Waba hari ngo dusengane? Upo ili tuombe pamoja. Ushobora guhaguruka mu mwanya wawe, unaweza ukasimama kwa nafasi yako. Reka uyu mugoroba umunyakuri, acha jioni ya leo uwe mwenye ukweli. Gira Imana ngo nemera intege nke zanjye, ambia Mungu nimekubali udhaifu wangu, kandi uri umunyembabazi, na wewe ni mwenye rehema. Uhaguruke mu mwanya wawe dusengane. Simama kwa nafasi yako alafu tuombe pamoja. Mana ya Abrahamu, Bwana wa Ibrahimu, Mana ya Isaka na Israeli, Baba wa Isaka na Israeli, kandi Imana yacu tuguciriye bugufi, na Mungu wetu tunanyenyekea kwa ajili yako. Turabizi ko ububyutse buzaza, tunajua uamsho utakuja, kandi na nubu uracahatira abantu kwihana no guhinduka, na hadi sasa unawasitiza watu ili watubu na kubadilika. Imbabazi zawe nizeze ubuzima bwacu, rehema zako zije kwa maisha yetu, utukureho gukiranirwa kwacu kose, ututolee dhihaki yote kwa maisha yetu. Twifuza gusa nawe no gukora ibyo ushaka, tunahitaji kufanana nawe na kufanya yale unayotaka. Imigambi yawe ni myiza kuri twe, mipango yako ni mizuri kwa sisi. Shamu gahembura abagabo, ngalitupa wafungu, shamu gahembura abagore, na kuweza hata kufunga, shamu gahembura abasore n'abakobwa, vijana binti na abana bacu bakagirirwa neza n'Imana, ili watoto wetu waweze kueremehewa na Mungu. Mugambi wawe no kuzana ububyutse, mpango wako ni kuleta uamsho, na nubura cingingira abantu kwihana, hadi wale wanawasisiza watu watubu, twingingira guhinduka no gusana, kubadilika na kufanana na wewe. Turakwinginze jioni ya leo tunakusi, ineza yako nibane natwe, neema yako iwe pamoja nasi. Cyamukongera kwivuga ingelifate na hari yo muryango wa Yuda, simba ya gishitsi cha Dawidi, we Bwana wa Dawidi, wino wivuge mu bwoko bwawe, jo unene katika taifa, vugana na buri mutima uri hano, nena na kila moyo ulio. Turarambiwe mwami, sisi tumechoka, turarambiwe kuba abanyedini, tumechoka kuwa abanyedini, turarambiwe gukora ibintu mu muhango, tumechoka kufanya vitu kwa desturi, kuba mukamenyero, tumechoka kuwa kwenye mazoezi, twifuza gusa nawe no guhinduka, bali tunataka kuwa nawe. Imbaraga zeza nizibe muri literaniro, nguvu za kutakasa ziwe kwa kanisa hili, Mwuka wawe nazana impinduka, Roho Mtakatifu alete mabadiliko. Umwuka wawe araha hantu, Roho Mtakatifu yuko hapa, niyomora ibikomere, aweze kutoa vidonda, nirukana gahinda, aweze kupoteza dhiki, nakiza umubabaro, aweze kutoa ghadhabu. Niwe wakumva amarangamutima y'abana bawe, ndiye anaweza kasikia hisia zetu, niwe wakumva ibyo banyuzemo, wewe ndiye unaweza ukasikia yale wameyapitia, niwe wagira ico bikoraho, wewe ndiye unaweza ukatengeneza Baba, ubwo bababajwe no kugeragezwa, kwa sababu umedhikiwa na kujaribiwa, ubasha gutabara abageragezwa, unaweza ukawasaidia wale ambao wanajaribiwa pia, kuzintimbi carico, kwa sababu unajua huzuni ni nini. Yego turashaka ububyutse, tunataka uamsho, ngwino wo muri mitima, njoo uweze kutuponya vidonda, ngwino ukize ibikomere, uweze kuponya vidonda, ngwino uzana impinduka, njoo ulete mabadiliko. Aba bantu bakiriye impano nyinshi, hawa watu wana karama nyingi, basaba impano y'Umwuka Wera, na waombea karama ya Roho Mtakatifu. Dushoboze guhagarara hakwiriye, utuwezeshe kusimama pahali, dushoboze gukora ibyo ushaka, utuwezeshe kufanya yale ambayo unataka, dushoboze mwami, tuwezeshe Bwana, dushoboze, tuwezeshe Bwana. Imitima iragukunda, mioyo inakupenda, imibiri yacu ifite intege nke, miili ndiyo ina udhaifu, dushoboze gukora ibyo ushaka, tuwezeshe kufanya mapenzi yako, kubaho kwawe, kuishi kwako nikube muri aya materaniro, utukufu wako uwe kwa ibada hii, imbaraga zikiza, nguvu zinazoponya zimanuke mwami, ziweze kushuka Bwana. Wavuze ngo uzadukuramo umutima ukomeye nk'ibuye, umesema utatoa moyo uduhe umutima woroshe nk'inyama, na utupe moyo ulio kama nyama. Tusenze muri medicine y'Imana, tunaomba katika medicine ya Mungu, bamanukane ya ababazi, waweze kuja na wale ambao ni wapasuaji, babagi imitima ikomeye nk'amabuye, waweze kupasua mioyo ambayo ni migumu kama mawe, badushiremo imitima yoroshe nk'inyama, waweze kuweka mioyo ambayo ni kama nyama, imitima yumva Imana, mioyo ambayo inasikia Mungu, imitima yihana, mioyo ambayo inatubu, imitima
ikorera Imana, mioyo ambayo inatumikia Mungu, imitima itibona, mioyo ambayo hainajivuna, uduhe imitima itunganye, utupe mioyo ambayo ni safi, dushoboze gukora ibyo ushaka, utuwezeshe kufanya mapenzi yako. Mwami turasenze ngo umuriro w'Umwuka Wera, Bwana tunakuomba urimbura amahwa uweze kutoa miba, yatumye ijambo ry'Imana ridakura, ambayo imefanya neno lako umuriro w'Umwuka Wera, moto wa Roho Mtakatifu urimbura amaganya y'isi, uweze kubomoa dhiki za umuriro dunia, w'Umwuka Wera, moto wa Roho Mtakatifu nukureho ubwibone, uweze kutoa majivuno no gukunda isi, kiburi pia na kupenda dunia, dushoboze gukora ibyo ushaka, tuwezeshe kufanya mapenzi yako, kwawe nikube hano, utukufu wako muri riteraniro, kwa huu mkutano wirukana abadayimoni, uweze kukimbiza mapepo, wirukana imbaraga z'umwijima, turambiwe kubana n'abayebusi, tumechoka kuwa na imyuka y'uburozi nitsindwe, giza za uchawi ubugome n'ubugambanyi bifatwe mpiri, ubaya pia na kusaliti mw'izina rya Yesu, katika jina la Yesu, ishari n'igomwa n'ibikugweho, udhiki pia na ubuntu bw'Imana nibube hano, neema ya Mungu iwe hapa, ushoboze gukora hakwiriye, utuwezeshe kufanya patakatifu. Urakoze Mwami, umefanya vizuri muri iteraniro, ukizingwara katika mkutano huu, ponya wagonjwa, ukizingwara, ponya wagonjwa, ukizingwara, ponya wagonjwa. Birashoboka ko bagerageje kwivuza, inawezekana wamejaribu kujitibisha, birashoboka ko babwiwe amakuru ateye ubwoba, inawezekana wamewaambia habari ambazo zinaweza kuogofya. Uyu munsi ubu munsi wo kuvuga inkuru nziza, wacha siku ya leo iwe ni siku ya kusema habari njema. Reka uyu munsi ubu munsi wo guhumurizwa, wacha siku ya leo iwe ni siku ya kuweza kupata faraja. Twumvise inkuru mbi nyinshi mu buzima, tumeweza kusikia habari nyingi katika maisha, reka twumve inkuru yo gukiza kw'Imana, wacha tusikie habari za kuponya kwa Mungu, reka twumve inkuru yo guhumurizwa, wacha tusikie faraja kutoka kwa Mungu. Imana nibane no mu bukene, neema ya Mungu iwe pamoja na watu wako, ineza yawe ibane natwe, tukufu wako uwe pamoja na watu. Turagushimiye, tunakushukuru, turagushimiye, tunakushukuru.